Bwana, katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Rashidi anazidi kukingiwa kifua na Karo. Je, siku Karo akija kujua ukweli unaoendelea kwenye maisha ya Rashidi itakuwaje? Bwana, karibu kwenye hii sehemu ya 9 tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea kati ya mapenzi ya Karo pamoja na Rashidi. Na mara ya mwisho tulishia pale ambapo Karo alikuwa amempigia simu yule rais wa Kongo yule Obote, anamuakia kweli kweli. Tena mbele Rashidi anamuakia yule Mkongo kwamba wewe bwana mimi sio mpenzi wako hivi na hivi. Kipi kiliendelea? Hebu karibu kwenye hii sehemu ya 9. Malikia wangu, hebu nisikilize basi. Hapo nilisikia sauti ya Obote akizungumza kwa upole mno. Nilimtazama Karo jinsi uso wake ulivyokuwa umejaa ndita, akidhihirisha ya kwamba ni kweli alikuwa amechukizwa na vitisho vya Obote. Nisikilize wewe, mimi sio malkia wako, na utambue kabisa ya kwamba utakapomgusa mume wangu nitaondoka na kichwa chako. Sawa, niko tayari kufa mikononi mwako. Niko tayari kufanya chochote ili mradi niwe na wewe. Alafu huyo mume wako bado hujamjua, bado hujamtambua vizuri. Potelea pote, nimjue nisimjue, ni mume wangu na ninampenda kwa hali yoyote ile alionayo. Ni hivyo. Ngoja nikwambie, mume wako ni miongoni mwa walinzi wangu niliosaidiana nao katika kupindua serikali iliyokuwa madarakani. Hapo mimi nilishtuka kidogo, ile nikazuia ule mshtuko wangu. Nikamsikia Karo akijibu kwa kusema, kwa hiyo nikusaidiaje kwa mfano? Yaani kama alikusaidia wewe kuingia madarakani, au kuna dhambi yeye kukusaidia katika hilo? Jibu la Karo lilinishangaza sana, kwa maana ya kwamba sikutarajia amjibu Obote hivyo. Sasa ndo nikwambie, ana mpango pia wa kumuua kaka yako pamoja na wifi yako. Natamani sana awaue, kwa maana ya kwamba hata kwangu hawana faida. Una kingine unachokihitaji kukizungumza? Kama huna kingine, onyo. Huo upumbavu wako huo wa kumsingizia mume wangu ya kwamba sijui vimepanda sijui vimeshuka, uache. Na ndio maana wewe domo zege lione kwanza, umeshindwa kunitongoza na ukatongozewa na kakangu. Dhahiri shahidi unaonyesha kabisa wewe ujiweze, mpumbavu mmoja wewe. Karo alikata simu huko uso ukiwa una ndita nyingi mno. Nilisimama na nikamsogelea kwenye kiti alichokuwa amekaa, nikainama pembeni yake. Mke wangu, tuliza jazba. Hao ni wapumbavu tu, wanatufanyia visa vingi kuhakikisha kwamba tunaachana mimi na wewe. Nikwambie tu ukweli mume wangu. Mimi sio mwanamke mpuuzi wa kubeba kila ninachoambiwa. Alafu namba yako ameipata wapi? Ukiuliza hivyo jiulize pia, picha amezipata wapi? Alafu wifi kumbe alikuja kutunafikia tu hapa Ndio maana yake. Ngoja nimkomeshe. No. Sikiliza. Achana naye. Kwa sababu ni mjinga tu, na mjinga ukimpa faida ya kwamba umegundua ujinga wake, atazidi kupanuka kichwa zaidi. Ila wacha kufanya jifanye kama vile hujui kitu kilichotokea. Kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba maisha yetu mimi na wewe yanakwenda sawa. Rashidi, nakupenda mume wangu. Karo alizungumza kwa sauti ya kudeka. Nakupenda pia mke wangu. Eti ufala anasema kwamba wewe ni mlinzi wake na umemsaidia kuingia sijui Ikulu. Kweli ana akili kweli wewe? Mimi ndo kwanza nimemwona leo. Unajua nilishtuka kidogo kusikia hayo aliyozungumza. Laiti kama nisingekuwa nimemwona alivyokuwa na kuvalisha pete. Haki ya Mungu Karo, mimi leo ningezima hii simu siku nzima. Nilizungumza kwa kujiamini, kwa maana ya kwamba ninatambua kabisa ya kwamba Obote hana ushahidi wa kuweza kumthibitishia Karo ya kwamba mimi nilikuwa ni mlinzi wake, kwani katika kipindi chote nilichokuwa na Obote nilikwepa kupiga picha ya aina yoyote ile na wala kusimama sijui kwenye mkanda wowote ule video. Ila mume wangu, inabidi kufundisha kitu. Unifundishe kitu gani? Nikufundisha kupigana. Kwa maana ya kwamba tambua kwamba unaweza kupigana labda kimtani,
Lakini sasa inabidi nikufundishe kupigana kiprofessional na nikufundishe kutumia bastola, kwa maana kwamba siku ya siku wanaweza kukubumia peke yako. Unajua atakuteka hivi huku unajiona. Ni kweli mke wangu. Hapo umezungumza jambo la maana sana. Binadamu bwana, sisi hatunaga maana. Kama wamekutisha, hivyo ujue kinachofuata hapo ni utekelezaji. Hivyo hatutambui utekelezaji wao watofanye kwa njia gani. Nimekuelewa mke wangu. Basi ngoja niondoke, uendelee na majukumu ya kujenga taifa. Sawa mume wangu, ila tu kuwa makini. Au nikupe kijana wa kukulinda? Hapana baby. No, usijali. Unajua kwenye hili mke wangu wewe kuwa na amani tu kabisa. Sawa. Ratiba yako leo inasemaje? Karo, mimi nina mizunguko kwa wateja wangu na kisha nitarudi hapa nyumbani. Okay. Sawa mume wangu, basi tutawasiliana, si ndio? Tukapigana pale mabusu mimi na Karo, na kisha alinisindikiza mpaka kwenye gari, nikaondoka makao makuu ya jengo. Obote, mbona unaingia kwenye vita ambayo sija kukusudia uingie? Hapo nilizungumza kimoyo, huku taswira ya Obote ilikuwa ikinitawala sana kichwani mwangu. Au unataka kufa ili nipate lawama kwa Wakongo wenzako? Ila dawa yako Obote inachemka. Askari mmoja wa usalama barabarani, yani trafiki, alinisimamisha, na taratibu nilisimamisha gari pembezoni mwa barabara. Nilimwangalia kwenye kioo cha pembeni jinsi alivyokuwa anakuja. Taratibu nikafungua kioo. Habari yako chief? Nilimsalimia askari huyo, huku nikiwa nimejawa na tabasamu la furaha usoni mwangu. Shuka kwenye gari. Kwa kosa gani boss? Nimekwambia shuka kwenye gari. Askari huyo alizungumza kwa ukali. Nilimtazama kwanza kwa sekunde kadhaa, na kisha nikashuka ndani ya hili gari. Ghafla akanigusa kifuani mwangu na kile kifaa chenye shoti ambayo ilinitingisha kwanza kwa sekunde kadhaa. Nilijikuta nikiishiwa nguvu mwili mzima. Nilianguka chini. Ilisimama gari nyeusi aina ya Toyota Vox. Walishuka watu 4 waliokuwa wamevalia nguo nyeusi pamoja na miwani meusi. Haya sasa, huyu ni wa kwenu huyu mtu? Askari huyu alizungumza wakiwa wamenizunguka. Hali ya ukungu ilianza kunitawala machoni mwangu. Nilishindwa kuona vizuri watu hawa. Nilinyanyuliwa na kuingizwa ndani ya gari. Jinsi dakika zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma, ndivyo jinsi nilivyokuwa najikuta naishiwa na uwezo wangu wa kuona. Ujue mkuu anaamnaye sana huyu. Nilisikia sauti ya mwanaume akizungumza. Nilipofumbua macho kidogo, nikajiona bado niko ndani ya gari. Nilikuwa nimekalishwa katikati ya wanaume wawili. Mmoja alikuwa kulia, mwingine alikuwa kushoto kwangu. Wanaume wawili wamekaa siti ya mbele, huku mmoja akiwa ndiye dereva. Hivi huyu atakuwa amemfanya nini mkuu? Dereva aliuliza swali hilo, huku wote wakiwa bado hawajashtuka kwamba mimi nimezinduka. Mikononi mwangu alikuwa amenipiga na salt ngumu. Waliokuwa wameizungusha mara kadhaa, huku mdomoni mwangu wakiwa wameizungusha salt hiyo ili kuweza kunizuia kutokupiga kelele. Hilo swali umuulize mkuu yeye mwenyewe sijui kamfanya nini. Ila mkuu leo anakwenda kumtafuna mbichi, kwa maana kwamba anaonekana na hasira naye sana huyo dogo. Hapo nilituliza akili yangu huku nikisikilizia jinsi gari hili linavyokwenda. Utulivu wangu ulinisaidia kutambua kwamba hii gari inaendeshwa kwa spidi zaidi ya 110. Nikajiuliza, hivi hawa mkuu wao ni nani? Nilijiuliza haraka kwa maana ya kwamba sasa hivi nina maadui wawili. Wa kwanza Rais Ibrahim, lakini wa pili ni Rais Obote. Ila lafudhi yao hawa jamaa sio wa Kongo kabisa. Niliendelea kuinamisha kichwa chini huku nikipiga mahesabu. Nisababishe vurugu ndani ya hili gari au nisubiri kufika kwa huyo mkuu wao ili nimtambue? Nikajiambia nikifika kwa mkuu wao kweli naweza nikachemshwa supu kama wanavyosema. Nilijishauri sana kichwani mwangu huku nikaendelea kujikausha tu kimya. Nikasema ila ngoja tu nifike, ni heri sana kumtambua huyo mkuu wao ni nani. Baada ya kama nusu saa tukafika katika shamba kubwa sana lililojaa mahindi marefu. Gari hili lilisimama kwenye nyumba nzuri ambao iliyokuwa imejengwa eneo hili.
Walinishusha na katika eneo hili niliona pale gari 3 za walinzi wa ikulu, na moja kwa moja nikatambua kwamba aliyeniteka ni Rais Ibrahim. Ndio maana wametumia njia ya mimi kusimamishwa na trafiki. Ilikuwa ni rahisi sana kwao kunipata. Walinishusha kwenye gari, huku mmoja alikuwa amenishika bega la kulia na mwingine alikuwa amenishika bega la kushoto. Nikaendelea pale kujilegeza, huku nikiendelea kusoma mazingira ya hili eneo kwa umakini sana. Niliingizwa ndani hapa, nikabwagwa chini. Hivi bado hajashtuka huyu? Hapo nilishtuka kimoyo moyo mara baada ya kuisikia sauti ya Mama Shamsa. Wale vijana wakasema, ndio mkuu, hajashtuka bado. Hebu mwageni maji baridi amke. Na simu yake iko wapi? Simu yake hii hapa mkuu. Nimeizima kuhofia kwamba tunaweza tukatafutwa na mpenzi wake. Leo ndio siku ambayo atanijua mimi ni shetani au la. Siwezi kuona mtu ananivunjia familia yangu alafu nikazidi kumchekea. Mama Shamsa alizungumza kwa kujiamini, na inavyoonyesha alikuwa ameweka vijana wa kunifuatilia nyenendo zangu toka pale nilipotoka asubuhi nyumbani kwangu. Nikamwagiwa pale maji baridi mno. Nilijifanya sasa na mimi ndo nazinduka, yani kama ni mtu ambaye ana mawenge. Nikauliza pale, niko wapi hapa, niko wapi? Nilijidai kama nababaika hivi. Mama Shamsa alicheka sana. Karibu sana Rashidi kwenye kaburi lako. Mama Shamsa alizungumza huku mkononi mwake akiwa ameshika glasi ya waini. Nilimtazama kuanzia juu hadi chini, jinsi alivyokuwa amevalia suruali nyeusi, t-shirt nyeusi, kofia nyeusi na buti nyeusi. Nikatazama eneo hili, nikaona pale walinzi kama 10 hivi wakiwa wamesimama maeneo tofauti. Jana nilikuahidi ya kwamba nitakuwa, na leo nakamilisha ahadi yangu ya kukua. Kwa kosa gani lakini? Mimi ni mtu nisiyependa kuteseka Rashidi. Umeniumizia mume wangu mpaka leo anashindwa kufanya kazi vizuri kwa ajili yako. Ila kutokana na mimi ni jemedali wake niko hapa basi, na ameniachia hii kazi niweze kuifanya. Hebu mpigisheni magoti huyo. Walinzi wawili walinipigisha magoti kilazima. Mimi ni mtu ambaye ninapozungumza maneno yangu huwa hayanguki chini. Naombeni vifaa vyangu. Mlinzi mmoja alileta briefcase nyeusi, alifungua, na Mama Shamsa alianza pale kutoa gloves nyeusi akavaa pale viganjani mwake. Leo ninataka uwe chakula cha mamba wangu. Ninahitaji kukukata vipande ili uwe msosi mzuri sana kwao. Mama Shamsa alizungumza huku akichukua miwani mikubwa meupe akaivaa pale usoni mwake. Akatoa pale kishoka kidogo kwenye briefcase hiyo iliyokuwa imeshikwa na mlinzi wake. Akatoa pale na kisu kikubwa akaanza kuvigongesha, yani kama vile anavinoa. Hivi unajua ni kwa nini ninakukata vipande? Hapo nilitingisha kichwa huku nikitazama jinsi walinzi hawa walivyokuwa wamekaa. Kwa sababu nahitaji ukasalimia huko kuzimu ya kwamba duniani ulimchokoza malkia wa shetani. Kweli ndio manake, na shetani mimi ni baba yangu kama ulikuwa hujui. Kwa mimi ni mtoto wa shetani, malkia wake. Mama Shamsa alizungumza huku akiwa ananisogelea taratibu. Alisimama kama mita 2 hivi kutoka hapa nilipokuwa nimepiga magoti. Nianze na kipi, sikio lako, pua, kidole, au nikutumbue macho yako haya? Mama Shamsa alizungumza akionekana kuwa na shari kubwa sana na mimi. Ngoja nikunongoneza. Hutaki walinzi wangu wasikia kwamba nianze na nini, si ndio? Nikamwambia ndio. Mama Shamsa aliotazama walinzi wake waliopo nyuma yangu na taratibu akainama ili kunisikiliza. Nilimtandika kichwa kizito cha uso, akaenda chini. Hapo mimi nikajigeuza kwa kasi ya ajabu ambayo hata walinzi waliopo nyuma yangu hawakuitarajia. Niliwapiga mitama wakaanguka wote chini. Nikakiwai kisu kilichokuwa kimeanguka pembeni, nikajibiringita kama vile gurudumu la tairi la gari, huku nikikata ile tepo waliokuwa wamenifunga nayo mikononi mwangu. Nikanyanyuka pale kwa kasi huku walinzi sasa wakiwa wananisogelea kwa ajili kupambana na mimi. Mlinzi mmoja siakarusha teke, nikalikwepa, nikakita kisu shingoni mwake, akaanguka chini. Mlinzi wa upande wa kulia kwangu alichoma bastola kiunoni mwake. Kabla hata hajaishika vizuri, nilipiga teke karuka hewani.
nikaifuata hewani hiyo bastora kwa kuruka sarakasi moja kali mno. Nikaidaka ile bastora mpaka ninatua chini kwa miguu yangu miwili. Tayari nilikuwa nimeshaikoki, na kilichofuata hapo ni kufyatua risasi mfululizo kwa walinzi waliokuwa wamemzunguka Mama Shamsa. Kitu ambacho walinzi na mkuu wao walikuwa wamekikosea ni kwamba hawakujua maisha yangu ya nyuma kabla hili tukio nilipitia wapi na wapi, na ndio maana walijiamini kwa wingi wao. Nilimvaa Mama Shamsa nikamzunguka nyuma yake na ilimpiga kabali moja, nikamwekea bastola kichwani, na walinzi 6 waliokuwa wamebakia walibaki tu na kigugumizi cha kunishambulia huku wakiwa wamenyosha bastola zao. Nisikilize. Mimi ndo shetani uliokuwa unamwadithia hapa. Hivyo umeingia choo cha wahuni ukiwa na bikra. Nilizungumza huku jasho likinimwagika mwilini mwangu, kwa maana ya kwamba tukio nililokuwa nimelifanya hapa lilikuwa limechukua kama dakika 2-3 hivi. Weka bastola lako chini wewe. Mlinzi mmoja alizungumza huku akitetemeka, kwa maana mambo yamekuwa si mambo, hususan kwa upande wao. Nikamwambia, mkiniua mnaua utamu wa rais wenu. Rashidi, naomba tuzungumze. Nikamwambia, kimya malaya wewe. Niambie unataka nini Rashidi? Mama Shamsa alizungumza huku akilia kwa uchungu sana. Niliwatazama walinzi hawa kwa shambulizi la ghafla. Niliwapiga risasi wote 6 na Mama Shamsa alishuhudia jinsi walinzi wake walivyokuwa nakufa. Nikamsukumizia chini, alianguka huku akitetemeka. Rashid, usiniue mpenzi wangu. Mama Shamsa alitetemeka. Nikamwambia, nilikwambia kama ningetaka kukuua basi ni siku nyingi sana ningekuua. Sasa leo nataka kukuonesha kwamba mimi ni mbwa. Mtoto niliyezaliwa Swahilini, niliyemiliki genge la wahuni na kuliongoza nikiwa nina miaka 6 tu. Fala mmoja wewe. Nipatie simu yangu. Mama Shamsa alitoa pale simu yangu mfukoni. Niliiwasha huku nikimtazama usoni mwake. Nilimpa ishara asimame. Taratibu akasimama huku akitetemeka. Kwa umakini mkubwa nikasogelea mlango na kisha nikaufunga kwa ndani. Kaa hapo kwenye sofa. Mama Shamsa alitii, kwa maana kwamba nilikuwa namuamrisha kwa ukali mno. Nikaokota pale bastola ya mlinzi mmoja, nikaanza pale kuzipiga maiti hizi risasi za vichwa, ili kama kuna ambaye hajakufa vizuri basi afe kabisa. Mama Shamsa uoga ulizidi kumtawala. Nikamwambia, simama. Toa nguo zako. Taratibu Mama Shamsa alianza pale kutoa nguo zake huku akitetemeka. Niliwasha simu yangu na kuweka upande wa kamera. Nikamgeuzia pale. Nikambongolesha kwenye hili sofa. Nikatoa suruali yangu huku askari wangu akiwa amesimama mpaka na nesa mithiri ya antena iliyokuwa inapambana na upepo mkali. Rashidi, unataka kufanya nini? Mama Shamsa alizungumza huku akilia kwa uchungu mno. Mimi hata sikujali. Nikafanya nilichotaka kufanya. Naam, mara baada ya kumfanyia hiki kitendo Mama Shamsa, nikamtoa askari wangu na kisha nikamsukumizia katika hili sofa. Machozi yalizidi kumwagika. Nikakatisha hii video niliyokuwa na rekodi. Nikampiga picha kadhaa akiwa kama hivi alivyo. Nikavaa pale nguo zangu na kisha nikamsogelea Mama Shamsa. Nikamwambia, unalia nini wakati mimi ni mume wako? Tena mume wako wa ndoa. Sasa endapo utamwambia huyo mzee wako ya kwamba mimi ndiye ambaye nimewaua hawa walinzi, basi nitamtumia hii video ashuhudie jinsi nilivyoenjoy leo nikiwa na wewe mke wangu. Na baada ya hapo utakuwa umepoteza ndoa na hutokuwa first lady wa hinji. Kama aliweza kumwacha mke aliyezaa naye watoto wengi, basi tambua kwamba hata wewe anaweza kukuacha Mama Shamsa. Mrembo wa Swahilini hadi umekuwa kuja first lady. Nilizungumza kwa dharau na kejeli ya hali ya juu huku nikimcheka Mama Shamsa aliyekuwa analia kwa uchungu wa hasira, kwani alilokuwa amedhamiria kulifanya kwangu limemgeukia yeye na limekuwa baya zaidi kwake. Nilianza pale kukusanya bastola za walinzi wote na kisha nikaziweka kwenye briefcase hii kubwa. Nikazichanganya pale na kisu pamoja na kishoka ambacho Mama Shamsa alikuwa amepanga kuja kunicharanga nacho kama muuza bucha. Nikamwambia, naamini unaweza ukavaa nguo zako na ukarudi Ikulu, au ukampigia mume wako na kumweleza kwamba atume walinzi wengine waje kukuchukua. Nikuteke siku njema, my ex-wife. Nilitoka ndani hapa huku nikimwacha Mama Shamsa akinitazama kwa macho ya hasira mno. Niliingia kwenye gari ambayo nilikuwa nimeletwa nayo eneo hili. Lilikuwa ni gari la shamba kubwa tu la mahindi.
na kwa bahati nzuri nikakuta pale funguo ikining'inia. Niliwasha pale hili gari, nikaligeuza kwa kasi ya ajabu na kisha nikaondoka hili eneo. Niliwasha data ya simu yangu na kwa kutumia Google Map nikatambua eneo hili ni Morogoro vijijini. Nikasema upumbavu wao, mbona amenileta mbali hivi? Nilizungumza kimoyomoyo huku nikiwa ninaendelea kuongeza spidi ya gari hili katika shamba hili kubwa. Nilifanikiwa pale kutoka kwenye shamba hili ambalo kwa mahesabu yangu ya haraka haraka ni kama vile hekari 200 hivi. Niliendelea kufuata barabara hii. Nikapita baadhi ya vijiji ambavyo nyumba zake zilikuwa zimejengwa kwa matofali ya kuchoma, huku ni chache sana ambazo zimejengwa kwa kutumia saruji. Saa ya simu yangu ilikuwa inaonyesha sasa hivi ni saa 8 za mchana. Huyu mwanamke atanitafuta. Nilianza kimoyomoyo huku nikizidi kuchanja mbuga. Nilifika katika moja ya kilima ambacho kwa chini kina korongo kubwa sana. Nilisimamisha gari hili pembezoni mwa barabara, kwani kitendo cha kuwepo ndani ya hili gari ni hatari sana kwangu. Nikafungua pale buti ya nyuma na kwa bahati nzuri nikakutana pale na galon ya lita kama 5 hivi iliyojaa mafuta ya petroli. Nikaitoa nikaanza kuyamwaga mafuta haya ndani ya siti za gari hili. Nilipohakikisha kwamba kila kitu kimekwenda kama vile nilivyohitaji, nikatoa moja ya bastola, nikaikoki vizuri. Uzuri wa eneo hili hakuna magari yanayopita mara kwa mara na hakuna makazi ya watu zaidi tu ya nyani, tumbili na wanyama wengineo wanaokaa kwenye misitu mikubwa kama hii. Eneo ambalo nimeisimamisha hii gari ni pembezoni kabisa mwa barabara hii, ambapo hata nikilisukuma gari hili kwa nguvu zangu basi litadumbukia tu katika korongo hili. Nikapiga pale risasi moja kwenye siti ambayo ilikuwa imejaa mafuta na taratibu gari hili likaanza kuwaka moto kwa ndani. Nikaitupia ndani bastola hii pamoja na kidumu cha mafuta yaliyokuwa imesalia. Nikafunga pale mlango, nikaisukuma hii gari kwa nguvu zangu zote na taratibu likaanza kushuka kwenye korongo hili ambalo ni refu kusema ukweli kwenda chini. Kitendo cha gari kuanza kujipigiza kwenye miti ndivyo jinsi moto wake ulivyozidi kuongezeka na mwishowe likalipuka, likachanguka. Nikaondoka eneo hili kwa mwendo wa kukimbia huku nikiwa ninafuata barabara hii. Nikasikia pale mlio wa pikipiki ukija kwa nyuma yangu. Ikanilazimu kwanza kugeuka. Nilimwona mwendesha pikipiki akipandisha kilima hiki kwa mwendo wa kasi mno. Nikamsimamisha na kwa bahati nzuri alikubali kusimama. Oi, mambo vipi? Nilimsalimia mwendesha pikipiki huyo ambaye kwa kumkadiria umri wake ni kama miaka 30 hadi 35. Akasema, salama ndugu yangu, vipi? Nikamwambia sawa, unaweza kunipatia lift? Unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea mjini. Poa basi panda, kwa maana nami naelekea huko town. Uzuri ambao nina upendo kwa Watanzania wengi ni wakarimu sana na wanasaidiana hata kama wajuani, ili mradi tu waelewane. Nilipanda kwenye pikipiki hii na safari ikaendelea. Unaitwa nani kaka? Dereva huyo aliniuliza kwa sauti ya juu kidogo kwa maana ya kwamba upepo ulikuwa ni mkali mno kwenye pikipiki. Nikamwambia mimi naitwa Rama. Hapo ilibidi nidanganye jina langu kwa maana bado simwamini mtu yeyote. Oh, mimi naitwa Jose bwana, ni mkazi wa kijiji moja kinaitwa Dutumi. Nikamwambia nashukuru kufahamu katika hilo. Karibu mwanangu, wewe ni mwenyeji wapi? Nikamwambia mimi Morogoro mjini. Sawa. Safari ilizidi kusonga mbele mpaka tukafanikiwa kuingia Morogoro mjini. Utaniacha hapo basi Msamvu? Hapo akaka, hamna noma. Dereva huyo wa pikipiki alinifikisha katika stendi ya mabasi. Nikaingiza pale mkono mfukoni, nikatoa noti ya shilingi 10,000 nikamkabidhi. Nikamwambia mafuta hiyo kaka. Asante sana ndugu yangu, asante. Nikamwambia poa, asante na wewe. Dereva huyu alivalia koti kubwa la kuzuia ubaridi wa barabarani. Aliondoka ile eneo huku nikimtazama kwa macho jinsi alivyokuwa anatokomea kwenye barabara inayoelekea mikoa ya Dodoma na Singida. Kwanza nilishusha pumzi huku nikijichunguza kuanzia chini hadi juu. Sijichafuka na sina damu. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikiingia ndani ya hii stendi. Kwa bahati nzuri nikapata pale basi ambalo linaondoka baada ya dakika 5. Mara baada ya kukata tiketi nikaingia ndani ya basi na baada ya dakika nilizokuwa nimeahidiwa basi likaondoka stendi hapa. Nilimpigia simu Karo, nikamwambia baby, mambo vipi? Poa mume wangu, mbona nilikupigia simu muda fulani ulikuwa upatikane? Pole mke wangu, unajua simu ilikata chaji. Si unakumbuka jana siku iweka chaji. Okay, sawa mume wangu, naelekea Morogoro vijijini. Kuna tukio dogo la kiusalama limetokea.
Hapo kidogo moyo ulinishtuka, nikamwambia tukio gani tena? Vijana wa wifi wamevamiwa na kuuawa. Mungu wangu. Vipi kuhusu yeye? Yeye yuko salama na nimeongea naye kama dakika 2 hivi. Analia tu muda wote. Okay, ya ndio hivyo, kwa naelekea kupanda helikopta kuelekea huko kwa sababu tayari kuna vijana wengine wameshaelekea eneo la tukio. Okay, sawa mke wangu, basi nikutakia safari njema. Nashukuru mume wangu, I love you. I love you too, Caro. Nikakata simu, nilishusha pumzi taratibu. Mzee nilikaa naye sita pembeni akanitazama kwa macho ya kuibia mpaka nikajishtukia. Nikajikuta nikimsalimia. Naam. Baada ya masaa 4 na dakika zake tulifika jijini Dar es Salaam. Nilishuka stendi ya mabasi, nilikodisha pale pikipiki, nikaelekea katika eneo ambalo nilisimamishwa na trafiki, na kitu cha kushangaza nikalikuta gari langu liko pale. Nikasema ina maana yule alikuwa ni trafiki feki ama ni vipi? Nilijiuliza kimoyomoyo huku nikichunguza gari hili, na kisha nikaingia ndani ya gari na moja kwa moja nikaelekea mpaka nyumbani kwangu. Nilipitiliza hadi bafuni, nikakoga na kisha nguo hizi nikaziweka kwenye pipa la kuchomea taka. Nikazimwagia pale mafuta ya taa, nikazichoma zote. Nilipohakikisha kwamba kila kitu kiko vizuri, nikahamisha pale video na picha zote nilizokuwa nimempigia Mama Shamsa na kuziweka katika laptop yangu. Nikazifuta kabisa kwenye simu yangu. Nikaziweka picha na video hii katika faili la mtandao ambalo hakuna mtu yote atakayeweza kuziona, na hata laptop ikiharibika ninaweza kuzipata muda wote na simu yoyote. Ila nilichomfanyia Mama Shamsa sio haki, unajua Niliwaza hivyo kichwani mwangu. Ila nikasema ila naye alichonifanyia sio haki bwana. Aliniharibia maisha yangu na amenipotezea malengo mengi sana kwenye maisha yangu. Na yeye ndo amefanya mimi mpaka nimefikia hatua hii hapa nilipo. Niliwaza huku picha ya tukio zima likaanza kujirudia kichwani mwangu mpaka usingizi ukaja ukanipitia. Ghafla nilishtuka mara baada ya kuhisi kitu kilaini kikinichezea sikioni mwangu. Baby, ni mimi, Caro alizungumza huku akicheka kwa furaha. Sasa unajua umenishtua sana. Pole mume wangu. Pole kwa kulala. Asante. Vipi na wewe, kazi vipi, imeendaje? Salama kwa upande mmoja na upande mwingine sio salama. Kwa nini? Walinzi 10 wa wifi wameuawa. Wameuawa? Ndiyo. Alikuwa shambani kwa kaka huko Morogoro vijijini. Sasa wakavamiwa na wauaji waliovalia maski kwenye nyuso zao na kuwashambulia walinzi wote. Na yeye alikuwa amefichwa kwenye handaki ambalo wauaji hao hawakuweza kumuona. Na hiyo ndio ilikuwa ponapona yake, la sivyo na yeye pia angeuawa. Maskini ana hali gani sasa? Hapo niliuliza kiunafiki tu, lakini moyoni nilikuwa na furaha kwa maana kwamba story aliyoitengeneza Mama Shamsa kwa kweli imeniweka mbali kabisa na hiyo kesi. Ni mshtuko tu ndo ambao maupata. Hapo sasa daktari wa kisaikolojia kidogo anajaribu kuweza kumweka sawa kwa maana kwamba unajua mtu hujawahi kukutana tukio kama lile alafu unakutana nalo, kwa ni jambo la kuhuzunisha kidogo. Poleni sana. Ndio hivyo, tumeshapoa. Wavamizi hao wameonyesha kwamba walikuwa wanahitaji silaha, kwani hatujakuta silaha hata moja, na pia magari mawili tulikuwa tumekuta kwenye eneo hilo imechoma moto. Hilo nalo GPS. Nilizungumza kimoyo kwa maana kwamba nilikuwa nimeondoka na gari moja ambalo na lenye pia niliteketeza kwa moto. Ina maana ya kwamba atakuwa amejitengenezea mazingira yake mwenyewe. Huyu mwanamke kweli ni mafia. Rashid inabidi nijipange kwa maana kwamba hawezi kukaa kizembezembe tu. Ni lazima atafanya jambo tu. Hapo nilizungumza huko nikimtazama Carlson mwake. Mpe pole sana. Ndio hivyo yameisha. Sasa huko shamba alikwenda kufuata nini ikiwa yeye ni mtu mkubwa, mke wa rais? Unajua hapaswi kutembea hivyo. Huwa ni mara kwa mara wanakwenda shambani kule kufuatilia mazao yao. Ila tuachane hizo habari. Acha wapambane na hali zao kwa maana kwamba malipo ni hapa duniani. Walikupiga na kukunyanyasa. Sasa wanaisoma namba. Ila ni familia yako ile ujue. Hata kama. Ila sio kwa kile walichokufanyia wao. Caro alitoa nguo zake na kubaki na nguo zake za ndani. Alipanda kitandani hapa huku akianza kufanya uchokozi wake wa kimahaba. Leo sitaki unyanyuke wala utafanya nini. Mimi ndo nitashughulika. Caro
alizungumza huku akianza kushughulika kujihudumia mpaka sote kwa pamoja tukamaliza huu mtanange, huku tukiwa tumejawa na furaha na amani kubwa mno. Miezi miwili kapita huku penzi kati yangu mimi na Caro likizidi kuchanua. Kitu cha kipekee ambacho kwangu ninakifanya ni kuhakikisha kwamba moyo wangu wote si utoi kwa mwanamke huyu, kwani ninamtumia tu kwa ajili ya kufanikisha baadhi ya mambo yangu. Hivi una uhakika kweli tumeitwa kwa wema? Nilimuuliza Caro mara baada ya kunielezea kwamba jioni ya siku ya leo kaka yake ametuita Ikulu. Na mimi nimemweleza ule upumbavu aliofanya kwamba sitopenda ujitokeze tena kwetu. Asije akanidhuru. Usiwe na wasiwasi, mume wangu hawezi kukudhuru. Na okay, sawa. Jioni iliwadia, tukajiandaa kuelekea Ikulu. Tukakaribishwa pale na kaka yake nyumbani kwake. Wifi yuko wapi kwani? Caro aliuliza mara baada ya kusalimiana na kaka yake. Amepumzika. Anaumwa? Ani uchovu tu hapa na pale. Vipi kijana? Rais Ibrahim alinisalimia kwa furaha ambayo sijui nyuma yake ina maana gani. Nikamwambia nashukuru, niko poa. Kwanza nipende kuomba radhi kwa kila jambo lililotokea ile siku, kwa maana kama mnavyofahamu, Muungwana ni yule anayetambua kosa lake na kuliombea msamaha. Natambua nilimtuma mke wangu kipenzi na hamkupata solution yoyote juu ya ile tukio. Na ndio maana nikaona niwape muda hasira zipungue na kisha ndo tukutane kwa ajili ya mazungumzo. Rais Ibrahim alizungumza huku akiwa anajichekesha. Asante kwa hilo kaka. Mimi na mume wangu tulishakusamehe siku nyingi mno. Mbona unamsemea mume wako? Acha zungumze yeye mwenyewe. Mimi nimekusamehe mkuu. Karibu sana kwenye familia yangu kijana. Nashukuru sana. Caro, kaka, nina habari njema lakini pia nina habari nzuri. Habari gani? Unakwenda kuwa shangazi kwa mara nyingine. Wifi yako ni mjamzito wa miezi 2 na siku kadhaa. Ndio maana nina furaha kubwa sana. Nikaanza kupiga mahesabu ya haraka kichwani mwangu toka siku niliyokuwa nimemwingilia mama Shamsa kinguvu hadi leo ni miezi 2 imepita. Hongera kaka. Nashukuru sana mdogo wangu. Huyu mtoto akizaliwa sasa hivi ninahitaji umpatie jina wewe. Kweli kaka? Ndio. Wow, nitashukuru sana bro. Shemeji hongera. Asante bwana mdogo. Ngoja nikamwamshe mama Kijacho japo tupate chakula cha usiku pamoja. Okay, sawa kaka. Rais Ibrahim aliondoka eneo hili na kutoa chapa sebleni. Mume wangu, inabidi na mimi nikubebea ujauzito sasa. Kesho inabidi nikatoe hiki kijiti. Ukatoe kijiti gani? Samahani mume wangu, sikukwambia mimi nina kijiti hapa cha kuzuia ujauzito. Si unajua kazi yangu hii. Nikamtazama Caro kwa sekunde kadhaa, kwani siku zote nimekuwa nikipiga mechi za kibabe, kumbe mwenzangu hajawahi kupata dalili ya kucheua wala kula membe mabichi. Samahani mume wangu. Naona unanitazama kwa jicho kali. Okay, poa. Rais alirudi sebleni hapa huku akiwa ameongozana na mama Shamsa. Mama Shamsa alinitazama machoni mwangu kwa macho ya kuibiebia. Wakakaa kwenye sofa wanalopenda kukaa. Sasa hapa ndipo nikaanza kugundua furaha ya rais na mwaliko wake huu ni kuja kunitambia kwamba mke wangu wa zamani ameweza kumpachika mimba. Nikasema mzee bwege kweli huyu. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikimtazama jinsi alivyokuwa na kilaza kichwa cha mke wake katika bega la upande wake wa kushoto. Tukasalimiana pale mimi na mama Shamsa. Wifi, umenenepa au ndo mimba? Unajua namlisha mapocho. Si unajua ni mke wangu yukipenzi na atanizalia mtoto mzuri katika kipindi hiki nikiwa niko madarakani. Hongereni sana ese. Na mimi na mke wangu hapa Caro tuko mbioni kutafuta mtoto. Hapo nami nilizungumza ili kama nikupenyezea maumivu nipenyeze basi na kwao pia. Ila bwana mdogo ingekubidi mfunge ndoa ise, ndo mzae.
Karo, si unakumbuka hilo? Ndio kaka, nakumbuka vizuri tu. Mwanaume mzuri ni yule anayetumia pesa kuhakikisha anayetimiza majukumu yake, na mojawapo ni kumoa mke wake ili wakizaa watoto basi wazae wakiwa wako ndani ya ndoa. Rais alizungumza kwa majigambo yaliyonifanya nikereke vibaya mno. Mwanaume mzuri ni yule anayehakikisha kwamba anampata mwanamke yeyote anayemhitaji kwenye maisha yake, iwe ni mke wa mtu au ni nani, ila atatumia kila njia kuhakikisha anampata. Au unasemaje bwana mdogo? Kauli ya Mheshimiwa Rais ilinifanya nitabasamu huku nikipitisha maumivu makali sana moyoni mwangu, kwani anachokizungumza hapa kinanihusu mimi. Nikasema ni kweli. Ila hapo kwa mke wa mtu, shemeji, mimi naona kama ni kosa kumuiba mke wa mtu, na ukitegemea mume wake ndiye aliyemtoa usichana wake. Sasa wewe ukimuiba kwa kutumia pesa ni sawa, tunakula tu makombo wale wacha wengine. Na pia anaweza kawa amefuata tu pesa kwako, lakini moyo wake utakuwa bado upo kwa yule mtu wake. Na wanaweza siku wakakumbushia kiporo, wakapasha kiporo. Na kwenye kupashana huko kiporo wakapata dhahabu. Alafu kajidai kwamba hiyo dhahabu ni yako, kumbe atasoya kwako. Maneno yangu yalimfanya Mama Shamsa anyanyue kichwa chake kutoka begani mwa mumewe. Akanitazama kwa macho makali yaliyojaa hasira kiasi cha kutufanya sote watatu kutambua kwamba Mama Shamsa alikuwa amekasirika. Mnanipigia makelele bwana? Mama Shamsa alizungumza kwa ukali huku akiwa katika hali yake kukasirika. Samahani mke wangu. Karo, hebu tujumuike kwa pamoja hapa mezani. Mimi sijisikii kula na kwenda kulala. Mama Shamsa alizungumza kwa kinyanyuka kwenye sofa lililokuwa amekalia. Aliondoka sebuleni hapa. Samahani ni jamani, kwa maana katika kipindi kama hiki huwa anakuwa ni mtu wa hasira sana. Rais alizungumza kwa sauti ya upole huku akitabasamu pasipo sababu. Najua kaka, si hata wifi Winnie naye pia alikuwa hivi alivyokuwa na mimba ya Patrick. Usimtaje Winnie hapa. Ila kaka, Winnie ni mke wako pia, na kina Patrick ni wanao. Hata kama mmepeana talaka, haiwezi kubadilisha uhusiano wa wazazi uliopo kati yenu. Hebu tuendeni tukale. Rais Ibrahim alizungumza huku akielekea eneo la meza ya chakula. Tukajumuika pale kwa pamoja na kuanza kupata chakula hiki cha usiku. Simu ya Karo ilianza kuita. Alitazama kidogo na kisha kanyanyuka na kuelekea chumbani kwa ajili ya kuzungumza na anayempigia. Na hii sio mara ya kwanza kumshuhudia Karo akifanya hivi. Hali hii mimi nimeshaizoea kwa Karo, kwani simu zake nyingine ni za kazi kwake na sipaswi kuweza kusikia anachokizungumza. Bwana mdogo, usione nimekukenulia tu macho kaisi kama vile ninakupenda. Yaani lazima utajichanganya na utaingia kwenye 18 zangu. Yaani hata mpenzi wako hataweza kukuona. Okay, sawa, naisubiria hiyo siku, kwa maana kwamba kabla kuniua ni lazima niache mbegu katika familia yako. Unamaanisha nini? Wewe ni rais, unashindwa kuwaza nje ya boxes ndio? Hapo Rais Ibrahim alinitazama machoni mwangu. Karo alirudi na kukaa kwenye kiti chake. Kuna dharura imetokea kaka, tunahitajika. Nini tena? Utafahamu kwenye commanding room. Mume wangu kuna dharura ya kinchi imetokea. Utatusamee, uendelee kula hapa. Acha sisi twende. Na okay, sawa. Akaingia mzee mwenye mvi nyingi kichwani mwake, akamnongoneza rais na rais akanyanyuka kwa haraka mno. Mimi nikaomba pale, baby, mimi naomba bana niende nyumbani. No, nisubirie mume wangu. Karo alinibusu, akaondoka ndani hapa na kumfuata Mheshimiwa Rais na huyo mzee walipoelekea. Mimi nikabaki tu na wafanyakazi wawili wa hapa ndani ambao wakati wote tunaendelea kula walikuwa kwa pembeni ya meza hii wakisubiria kuagizwa chochote tunachokihitaji. Nikamalizia pale kula, nikanawa pale mikono na kisha nikarudi sebuleni. Samahani dada, kuna game humu ndani yani. Ipo PS5. Naomba unioshe. Dada huyu mrefu kiasi na mwembamba aliwasha TV. Unahitaji kucheza game gani? Naomba tu nichague mimi mwenyewe. Mwanadada huyu akanikabidhi pale pad ya game hii. Nikatazama game zilizokuwa zimehifadhiwa, nikaanza kucheza game iitwayo Call of Duty. Nikiwa katikati ya kujiburudisha, Mama Shamsa kafika sebuleni hapa. Naombeni mtupishe.
Mama Shamsa aliwaambia wasichana hawa na wakaondoka na kutuacha peke yetu. Nilisimamisha hili game, nikakunja 4. Mama Shamsa akaniambia ninakuchukia vibaya mno. Mama Shamsa alizungumza kwa sauti ya upole huku akinikazia macho. Nikamwambia mimi ninakuchukia mara 100 zaidi ya wewe unavyonichukia mimi. Vipi huyo kijacho? Ni wa huyu joka la kibisa au? Nilimuuliza Mama Shamsa kwa dharau kidogo huku nikimtazama kwa macho ya kumdadisi. Alikunja ngumi katika viganja vyake huku akitetemeka mwili mzima. Mume wangu ni mwanaume jasiri. Mwanaume anayeweza kunitosheleza kwa kila kitu. Kuanzia pesa mpaka kitandani. Sije siku hata moja ukawaza au kufikiria kwamba anashindwa kunipatia mimba. Huu ndio ule usemi wa vibabu vinapenda madem zetu. Mapenzi vijui vimechoka. Hapo Mama Shamsa alizidi kukunja uso wake huku akitamani kunivamia na kunifanya chochote kibaya. Alivuta pumzi nyingi huku akiona nikazia macho. Unakumbuka ulivyokuwa na mimba ya Shamsa? Ulikuwa ni mtu tu wa kukasirika kama hivyo. Naamini kwamba huyo bwana aliyopo humo tumboni ni mali yangu. Mama Shamsa kwa hasira kanirushia pale kimto kidogo na kisha akasimama na kuondoka sebuleni hapa na kuniacha mimi nikicheka kwa dharau, kwani dawa ya moto ni moto tu. Nikaendelea kucheza game kwa lisaa kama moja. Karo alirudi ndani hapa. Vipi Karo? Kazi hizi jamani zinachosha sana mume wangu. Tuondoke. Kuna nini kwani? Tutazungumza kwenye gari. Tukaondoka sebuleni hapa, tukaingia ndani ya gari na safari kurudi nyumbani ikawa imeanza. Kuna meli yetu moja ya kijeshi imevamiwa bwana. Karo alizungumza kwa sauti ya unyonge huku akinitazama usoni mwangu. Imevamiwa? Imevamiwa na nani? Kuna magaidi, hadi sasa hivi hatujajua ni akina nani wameweza kuivamia. Wanajeshi wengi wameuawa. Aise, sasa inakuwaje? Ujue hapa ninakwenda kwanza nyumbani kupumzika japo masaa 2 na kisha nirudi, kwa sababu tumeshapanga namna ya operation ya kwenda kuikomba meli hiyo itakavyoweza kufanyika. Yani hapa vichwa vya watu vinapata moto bala. Sasa ilikuwaje wakaiteka? Unajua sasa hivi hakuna anayejua ni jinsi gani imetekwa. Ila hilo la meli kutekwa hatuhitaji kulifahamu. Tunachohitaji kukifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanajeshi walioshikiliwa mateka wanakombolewa na meli inakombolewa, kwa maana kwamba ina silaha nyingi sana. Mmegundua watekaji wana asili ya wapi? Wamefunika nyuso zao na hata tujui ni wa nchi gani, ila wamevalia mavazi ya jeshi la Tanzania. Hivyo tunahisi walichanganyikana na wanajeshi wa Tanzania pasipo wao wenyewe kuweza kujijua, kwa maana ya kwamba katika meli za kijeshi wanaweza kuwa hadi wanajeshi 800. Hivyo ni ngumu sana wanajeshi kuweza kufahamiana kwa sura. Kinachowafanya wajuane ni mavazi yao. Magaidi hao hawajaomba kitu chochote. Hadi naondoka hawakuomba kitu chochote. Hiyo nayo ni shughuli. Naam, simu ya Karo ilianza kuita. Alitoa mfukoni mwake na kisha kaipokea. Yes, hello? Nini? Karo alizungumza kwa mshangao mkubwa sana huku akiwa ananitazama. Haiwezekani. Wamemjuaje? Okay, poa, nitumie video. Karo alikata simu huku akinitazama kwa macho yaliyojaa wasiwasi. Nikamuuliza kuna nini mke wangu? Simamisha gari Rashid. Kuna nini? Wewe simamisha gari. Taratibu nilipunguza mwendo wa gari, nikalisimamisha pembezoni mwa barabara. Watekaji wanakuhitaji wewe. Mimi? Ndio. Nilijana mshtuko huku nikimtazama Karo machoni mwake. Karo alifungua video hiyo aliyokuwa ametumiwa. Tumeteka meli hii kwa sababu ya mtu mmoja. Tunamhitaji mtu wetu Rashid Pinda, la sivyo kila baada ya lisali moja tutaua wanajeshi 2 na tunaanza na hawa. Kwenye video hiyo alionekana mtu huyo akizungumza hivyo. Tukashtuka sana mara baada ya wanajeshi 2 waliokuwa wamepigishwa magoti huku wakiwa wamefungwa kamba kwa nyuma mikononi mwao. Walipigwa risasi za vichwa na kufariki pale pale.
Mwili mzima ulinitetemeka kwa uoga, kwa maana kwamba magaidi hawa siwajui ni akina nani na wala sifahamu ni wapi wametokea. Rashidi mpenzi wangu, naomba uniambie ukweli. Una mawasiliano gani na hawa watu? Sijui chochote mke wangu. Kama hujui chochote, inakuwaje wanakuhitaji wewe? Kwa nini wanaua wanajeshi wasiokuwa na hatia kwa ajili yako? Naomba uniweke wazi Rashidi, wewe ni nani haswa? Karo alizungumza kwa msisitizo na kwa sauti ambayo siku hata moja hajawahi kuniongelea, kwani anaonyesha kabisa yuko serious na amehama kabisa katika hisia za kimapenzi. Sijui mke wangu. Kumbuka mimi na maadui wawili tu hapa, kaka yako pamoja na rais wa DRC Congo. So unataka kuniambia kwamba wanaweza kupanga mpango mbaya kama huu, tena wa kuua wanajeshi? Kwa nini wasimuulizie mtu yeyote zaidi yako wewe? Rashid, unanificha kitu gani wewe? Naomba uniambie. Karo alizidi kufoka kiasi cha kuanza sasa kunibadilikia. Kiukweli sina cha kukuambia mke wangu. Karo alitoa bastola chini ya siti aliyokuwa amekalia, akaninyoshia usoni mwangu. Nisikilize. Sijawahi kufanya uzembe juu ya nchi yangu, hata kama ninakupenda vipi. Nitakufumua ubongo. Naomba uniambie ni nani haswa wewe? Wewe ni nani? Karo alizungumza kwa msisitizo, huku meno yake yakisagana kwa hasira. Nilifumba macho huku nikishusha kwanza pumzi nzito. Unahitaji kuniua? Niue, ila mimi hao watu siwafahamu mke wangu. Nilizungumza kwa sauti ya upole huku nikijifanya kutetemeka mwili wangu. Karo aliminyaminya pale simu yake kidogo na kisha akaiweka sikioni mwake. Naomba nipatiwe full details za Rashid Pinda. Pia itrack simu yangu, alafu tuma vijana hapa tulipo. Karo mara baada ya kuzungumza maneno hayo alikata simu huku akiendelea kuninyoshia bastola. Nikamwambia Karo, ni kitu gani unafanya mke wangu? Mimi mbona sio huyo mtu ambaye unanifikiria? Hapo nilizungumza huku machozi yakinimwagika usoni mwangu. Karo akaniambia, Rashidi, nimezaliwa na nimeua watu wengi, na wengine nimeua walionitia kabisa, lakini nikawaua. Kukaa kwenye hii nafasi niliyokuwepo sijawekwa tu kwa kujuana. Nilikaa kutokana na uwezo wangu. Tumekutana hotelini, sijui background yako ya nyuma. Sasa leo ninahitaji unieleze maisha yako ya ukweli, A hadi Z, la sivyo ninakuua. Sijui nimfanye kitu kibaya huyu mpuzi. Ananichukulia poa. Niliwaza hivyo kichwani mwangu huku nikimtazama Karo jinsi alivyokuwa ameshika hii bastola yake aliyokuwa ameiregesha kichwani mwangu. Naongea na wewe, naomba uzungumze Rashidi. Niongee nini ikiwa nilishakueleza kila kitu? Rashidi, sitani, nitakuua. Karo alipayuka kwa sauti kali sana, na kwa bahati nzuri sauti yake haiwezi kutoka ndani ya gari. Karo akapokea simu yake huku akinitazama kwa makini sana. Aliweka loudspeaker simu yake. Mkuu, nimepata details za Rashid Pinda. Okay, endelea. Ni Mtanzania na amepata elimu yake katika shule ya msingi Temboni, na amesoma sekondari Jangwani hadi form 2 na ameacha shule, na kuna details zozote kuanzia hapo. Tafuta details zake nyingine. Huo ni upuuzi tu unaoniambia. Karo alizungumza kwa kufoka sana. Nikaona gari 3 zinazopiga ving'ora zikisimama eneo lilipo gari letu. Nyosha mikono yako juu, Karo aliniamrisha, na nikatia amri yake. Fungua mlango na ushuke. Ila mke wangu, mbona unanibadilikia hivi? Sitaki kusikia upumbavu wewe. Okay, sawa. Najua unanihisi vibaya, ila tambua kwamba mimi ni mtu mwema. Hili unalonifanyia ipo siku utalijutia. Sina majuto kwa mtu mpuzi kama wewe. Karo
alizungumza kwa kujiamini, na taratibu nikashuka kwenye gari hili huku naye akiwa anashuka. Mfungeni pingu. Karo aliwapa amri vijana wake wawili na wakanizungusha mikono yangu kwa nyuma, wakanipiga pingu. Karo, naomba nikwambie jambo. Sina muda kusikiliza upuuzi wote. Muingizeni kwenye gari na mumpeleke sehemu sahihi. Wewe, niendeshe. Kichwa changu kimeshavurugika. Vijana hawa waliniingiza kwenye gari moja walilokuwa wamekuja nalo hapa, na safari ya kuelekea nisipopafahamu ilianza, huku ulinzi ukiwa ni mkali mno. Tukafika makao makuu ya kitengo cha NSS. Nikashushwa pale ndani ya gari na moja kwa moja nikapelekwa mpaka kwenye chumba ambacho kina meza ya chuma. Kulikuwa kuna vitu viwili. Nilifunguliwa pale pingu na mlinzi mmoja na kisha nikaachwa ndani ya hiki chumba. Hazikuisha dakika 10 Karo aliingia ndani hapa. Jiandae. Unapelekwa kwa watu wanaokuhitaji. Ila Karo, unajichanganya mke wangu. Ndiyo, lazima nijichanganye. Alafu sijui imekuwaje nimejikuta tu nimezama kwako kimapenzi. Mtu ambaye ni mgeni kwangu na sikujui kabisa. Wewe ni nani? Karo alizungumza kwa hasira sana kiasi cha kuzidi kunishangaza. So, Karo, umekuwa msaliti. Wewe ndo msaliti. Mtu ambaye sijui background yako. Leo magaidi wakubwa wenye uwezo wa kuteka meli kivita ya nchi hii, alafu unataka kuniletea bla bla za kipuzipuzi. Nahitaji ufungue simu yako. Weka fingerprint. Nilimtazama Karo ambaye kusema ukweli amebadilika kwa kiasi kikubwa mno. Akanikabidhi simu yangu. Niliweka pale kidole ninachokitumia kufungua simu hii, kwani pasipo kidole changu simu hii haiwezi kufunguka kabisa. Asante. Karo alizungumza huku akichukua simu hii kutoka mikononi mwangu. Akatoka ndani hapa na kunyata nikiwa niko peke yangu. Ni kina nani wanaonihitaji? Tena kwa gharama ya maisha ya watu. Nilijiuliza huku nikijaribu kupangilia watu wenye chuki na mimi, ila nilishindwa kabisa kupata jibu lililo sahihi. Kitu ninachokishukuru katika simu yangu, hakuna kitu chochote cha maana kinachoweza kuniingiza mimi kwenye matatizo au kushtukiwa kama nami ni gaidi. Baada ya nusu saa wakaingia wanaume 4 warefu na waliokuwa wamejazia miili yao kwa kufanya mazoezi. Wanaume hawa walikuwa wamevalia nguo nyeusi na majaketi ya kuzuia risasi ambayo kifuani mwao yalikuwa yameandikwa NSS. Wakaniamrisha mimi kunyosha mikono yangu mbele na nikatii. Wakanifunga pale pingu na kisha wakanifunga minyororo miguuni mwangu. Wakaniambia twende. Mmoja wao alizungumza hivyo huku akinishika mkono wangu wa kulia. Tulipotoka hapa ndani tukakutana na Karo kwenye korido hii ndefu akiwa na walinzi kama 6 hivi. Nikamwambia ninakwenda Karo. Endapo nitapata nafasi ya kukutana na wewe tena, hutakuwa mpenzi wangu, bali nitakuwa adui yako. Alafu sijoka sahau kwenye maisha yako, mimi ni mtu mwenye bahati kubwa sana. Usiku mwema Karo. Nilizungumza kwa sauti iliyojaa msisitizo, lakini Karo akasema hebu muondoeni hapa. Karo alizungumza kwa hasira na moja kwa moja nikapelekwa mpaka katika lifti. Nikaingia na walinzi hao 4 na kisha lifti hii ikaanza kupandisha juu. Tukafika ghorofa ya mwisho. Tukatoka ndani ya lifti na tukapanda eneo la juu la ghorofa hii. Nikakuta helikopta nyeusi na yenye maandishi makubwa meupe yanayosomeka NSS ikiwa iko tayari imeshawashwa. Tukaingia ndani ya hii helikopta. Nikafungwa mkanda wa siti na walinzi hawa nao wakafunga mikanda ya siti hizi ambazo zinatazamana, na taratibu helikopta hii ilianza kupaa hewani kuelekea eneo ambalo meli kijeshi ilikuwa imetekwa. Karo umenigusa sana. Yaani nikirudi salama nitahakikisha kwamba ninakuwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Uweze kucheza na maisha yangu, malaya mkubwa wewe. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikitetemeka kwa hasira ambayo taratibu nikaanza kufikiria ni kitu gani nifanye kabla ya kufikishwa mikononi mwa magaidi hawa ambao kusema ukweli hata siwajui ni kina nani na wala sikuwahi kuwa na mahusiano yoyote na magaidi wa kikundi chochote kwenye hii dunia. Mungu nisaidie.
Nilizungumza kimoyomoyo huku helikopta hii ikizidi kusonga mbele. Tulianza pale kuiona meli hiyo kwa mbali, na baada ya muda mchache helikopta hii ilitua eneo maalum katikati ya meli hii ambayo kwa kweli meli ni kubwa. Tukashuka ndani ya helikopta hii huku nikiwa nimewekwa chini ya ulinzi mkali sana kiasi cha kushindwa kufanya chochote. Magaidi 6 waliokuwa wamevalia nguo nyeusi, majaketi ya kuzuia risasi, huku mikononi mwao wakiwa wameshika bunduki za maana. Magaidi hawa wakatoa pale ishara kwa askari hawa kitengo cha NSS waniachie. Wakati amri hiyo, na taratibu nikaanza kutembea kufuata sehemu walipokuwa wamesimama. Askari wa kitengo cha NSS wakaagizwa waondoke hili eneo, na kweli wakati wakaingia katika helikopta yao na kuondoka. Magaidi 2 wakanikamata kulia na kushoto katika mikono yangu. Tukaondoka hili eneo. Tukaingia ndani ya meli, kwa maana ya kwamba eneo ilipokuwa imetoa helikopta hii ni juu ya meli hii. Tukapita kwenye vikorido kadhaa huku tukiwa tunashuka chini. Magaidi hawa hawakuzungumza kitu chochote zaidi tu ya kuzidi kuniongoza kuelekea wanapohitaji twende. Tukafika eneo la chini kabisa ya hii meli. Wakafungua mlango wa chini na tukaingia katika eneo jingine ambalo kwa haraka nikagundua ni submarine, yani nyambizi. Wakanifungia kwenye moja ya chumba ambacho hakina kitu chochote. Sasa nikasema hawa ni kina nani hawa jamani? Nilizidi kujawa na maswali iliyokosa majibu kichwani mwangu. Nikasikia mtikisiko mdogo na kisha ushwari wa chombo hichi kinachotembea chini ya maji ukapatikana. Dakika na masaa yalizidi kusonga mbele huku nikiwa sijui ni kitu gani kinachoendelea. Mlango wa chumba hiki ukafunguliwa na wakaingia pale magaidi 4. Wakaniamrisha kusimama, nikatii amri hiyo. 2 wakanivamia, wakanikamata mikono yangu kwa nguvu, na kisha mmoja wao akachomoa sindano yenye dawa mfukoni mwake. Kitendo hiki kikanifanya nianze kujipurukutisha mikononi mwao, ila nilijikuta nikishindwa kuwazidi nguvu kwa sababu mikono na miguu ilikuwa imefungwa pingu na minyororo. Jamaa huyu akanichoma sindano hii shingoni mwangu na kisha wakaniachia. Taratibu nguvu zilianza kunishia, miguu ilikosa uwezo kusimama, nilianguka chini na usingizi fofofo kanipitia. Taratibu nikaefumbua macho yangu. Nilitazama eneo la dari, nikaona mazingira mazuri sana ambayo ndio yapo katika hili eneo. Nikatazama pembeni, nikaona sofa zenye thamani ya juu sana. Nikajitazama mwilini mwangu, nikajikuta nikiwa nimevaa pensi huku nikiwa niko tumbo wazi. Nilikaa kitako kitandani huku nikitazama mazingira ya hiki chumba. Chumba kilikuwa ni kikubwa. Taratibu nikashuka kitandani, nikatembea hadi dirishani. Mwanga mkali wa jua ukanifanya nifumbe macho kwa sekunde kadhaa, kwa maana ya kwamba ulikuwa unaniumiza sana. Macho yalipoanza kuzoea mwanga huu wa jua, taratibu nikayafumbua, nikatazama hili eneo lililokuwa limejaa magorofa makubwa na ya kila aina. Nikajiuliza, hapa niko wapi? Nilizungumza kimoyomoyo, ila nilikosa jibu kabisa. Mlango ukafunguliwa na kwa haraka nikageuka kutazama mtu huyo anayeingia. Hello Malcolm. Don alizungumza kwa furaha huku akiwa ameongozana na walinzi wake 2 ambao ninawafahamu vizuri sana. Nikasema, ni wewe? Ya, ni mimi. Njoo nikumbatie ndugu yangu. Don alizungumza huku akichanua mikono yake. Taratibu alinikumbatia huku akinipiga mgongoni mwangu. Habari za masiku ndugu yangu. Nikamwambia salama. Vipi, unahitaji kula chochote? Hapana, hebu niambie niko wapi. Hilo halina umuhimu sana kufahamu uko wapi. Kikubwa ni kwamba nimekupata. Nilimtazama Don kwa sekunde kadhaa. Kuna mambo ambayo Rashid uliweza kwenda kinyume na makubaliano yetu. Ukajaribu kujificha huku na kule, ila leo hii nimekukamata. Nilikuambia kabisa ya kwamba nina mkono mrefu na popote pale utakapokwenda ni lazima nitakukamata. Don, kitu gani mimi nimekugeuka? Mission yako ilikuwa ni kumoa Jacqueline na kumfilisi mali zake. Ila ukafanya madudu yako ukampa na ujauzito. Na ukatafuta wapuuzi wako wakafanya walichokifanya hadi ule mzee akanyanyuka tena pale kitandani. Sasa hujui ni madhara gani uliniletea kwenye biashara zangu. Sasa ni lazima utalipa.
Don alizungumza kwa msisitizo huku akinitazama machoni mwangu. Nilipanga kumuua mama yako, kuwaua wanao pamoja na mke wako. Ila nikajiuliza, nikifanya hivyo, nikiwa bado sijakupata, nitakuwa ninajipatia hasara tu. Nikaona kwanza kwa nini usiwe mbwa wangu, kwa maana kwamba ukifanya chochote kinyume na mimi ataanza kufa mwanao wa kike, atafuata wanao wale mapacha, na kisha watakufa mama yako, mke wako na yule mzee mpozi. Lakini Doni, kwa nini unaifuata? Nilishakuingizia pesa zenye faida kubwa kuliko hata zile ulizonipatia mimi. Achana na familia yangu. Rashidi, hujui ni nini kinachokwenda kutokea kwenye maisha yako. Hebu washa TV. Naam, TV iliwashwa na mlinzi mmoja. Hiyo inayoteketea ni meli ya kivita inayomilikiwa na nchi yako ya Tanzania. Wanajeshi na meli nzima imeteketezwa na vijana wangu. Hebu weka video ya pili. Tumeteka, tumevamia, tumeua wanajeshi wa Tanzania waliokuwa kwenye meli ya kivita. Tumetekeleza shambulio hilo kwa ajili ya kumwokoa kiongozi wetu Sheikh Rashid Pinda. Kiongozi wetu ni muhimu sana kuliko hata uhai wetu. Naam, hapo nilishangaa sana kuona video hii ikizungumza hivi. Alikuwa akizungumza hivi alikuwa ni askari, tena ni wa Al-Shabaab, huku kiko kuna video inayoonyesha jinsi ninavyoshushwa kwenye helikopta na wanajeshi wa NSS. Doni akaniambia, Rashidi, endapo nitaachia hii video, unakwenda kuwa vita ya 3 ya dunia. Je, unajua maana ya kuwa gaidi wa dunia? Yaani utawindwa kama vile alivyokuwa na windwa Osama bin Laden. Je, unahitaji ni kufanyia huu mchezo kwa mataifa makubwa? Swali la Doni likanifanya kwanza nishushe pumzi nyingi huku nikimtazama usoni mwake. Nijibu, ninaweza nikaiachia hii video kwenye vyombo vya habari kama CNN, Sky News na kadhalika, na vyote vikikutangaza. Na ukishatangazwa jua kabisa umekwisha. Don, kwa nini unataka nini nifanye? Hapo Don alitabasamu huku akinitazama usoni mwangu. Safi sana. Kuna matajiri 10 wako hapa nchini Brazil. Ninahitaji uweze kuwaua vifo ambavyo havitoleta ushahidi wala kuhisiwa kwa mtu yeyote. Baada ya kumaliza kuwaua matajiri hao, nitakupatia listi ya matajiri wengine ili uangamize. Hapo nilimtazama Doni kwa macho makali mno. Nikamwambia, kwa nini mimi? Kwa sababu unajua una uwezo huo, au unahitaji niachie hiyo video ili upambane na hali yako? Okay, nitafanya hilo. Ile nikwambie jambo moja Don. Msaada wako ulionisaidia usikufanya unifanye mbwa wako. Endapo utaigusa familia yangu au kuipa shida yoyote, ninakuapia kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa. Rashidi bwana, sijui nikuite Malcolm, vyovyote nipendavyo kukuita. Hakuna mtu aliyefungua kinywa chake na kunitishia kuniua. Ila leo umejitahidi kwa kweli. Hebu fanya kazi yangu bwana, maliza nikupatie kazi nyingine na kisha mimi na wewe tuachane salama. Okay, poa, nimekuelewa. Hebu kamleteni vitu vyake huyu. Alitoka pale mlinzi mmoja, nikabaki na Doni pamoja na mlinzi mwingine. Baada ya dakika 5 mlinzi akarudi akiwa na begi kubwa, akaliweka pale kitandani. Sasa basi, humo ndani kuna simu, kuna laptop, bastola yenye magazini 10 zenye silaha, pesa, nguo, viatu, kitambulisho chako kinachokuonyesha wewe ni nani. Na katika simu na laptop yako kuna maelezo yote ya matajiri
ninawahitaji waue ndani ya siku 30, na baada ya hapo vijana wangu watakuleta sehemu niliyopo. Nadhani tumeelewana Bwana Malcolm. Ndio, nimekuelewa. Kuna swali? Sina. Basi nikutakie asubuhi njema. Don alinyanyuka kwenye sofa lilokuwa amekaa na kisha akatoka ndani hapa na walinzi wake. Nilijilaza chali kitandani kwa maana kwamba mambo yanazidi kuniwia ugumu katika maisha yangu, kwani kila ninapojaribu kuyaweka sawa yanayumba. Nikasema tajiri 10 mbona ni wengi sana? Nilijiuliza huku nikiwa nawaza kichwani mwangu, au ni mwanze mwenyewe? Ila sijui amejipangaje. Pengine huyu mwehu anaweza kuwaua wanafamilia wangu ambao hawana makosa katika hili. Nikasimama, nikafunua begi hili na kila alichokuwa ameniambia Don nilikikuta ndani ya hili begi. Malcolm Sanpo. Nilisoma jina lililopo kwenye kitambulisho changu cha taifa pamoja na hati ya kusafiria. Kila kitambulisho kina picha yangu. Niliwasha simu na laptop ambazo zote zimetengenezwa na kampuni ya Apple. Hazikupita hata dakika 5, ujumbe mfupi ukaingia katika simu na laptop hii. Nikafungua ujumbe huu katika simu ambao ulikuwa ni barua pepe. Nilianza kusoma maelekezo ya matajiri hawa 10 ambao nimepaswa kuwaua. Maelezo haya yaliweza kuelezea kwa kina matajiri hao, kuanzia sehemu wanazoishi, utajiri wao, ulinzi wao na maofisi yao wanaoifanyia kazi. Nikasema kazi ninayo. Simu yangu hapo hapo ikaanza kuita. Nilitazama kwa sekunde kadhaa na kisha nikaipokea. Malcolm, umepata kila kitu? Nikasema ndio. Kumbuka hapa ni Brazil, na hao unaofuata wana magenge makubwa ya uhalifu. Inakupasa uwe makini zaidi ya umakini ulionao. Nikamwambia okay, nimekuelewa. Ila nahitaji unihakikishie jambo moja. Zungumza tu bwana. Nikimaliza hii kazi nipe hiyo inayofuata na kisha chana mimi. Malcolm, unatambua kabisa kwamba mimi ni mtu wa maneno yangu. Siwezi kukuangusha kwenye hilo. Nikamwambia okay, sawa. Kuna funguo ya gari, shuka chini ya ghorofa na kwenye maegesho utaliona gari lako. Kuwa makini na uendeshaji wako kwa maana hapa Brazil wako makini sana kwenye uendeshaji wa magari. Okay, poa. Don alikata hii simu. Nikafungua barua pepe ilikuwa imeingia katika laptop, nayo ilikuwa inafanania na hii iliyoingia katika simu. Nikatoa bastola na magazini zake ndani ya begi langu. Nikaweka kwanza pembeni. Nikatoa pale nguo nilizokuwa nimenunuliwa na viatu, na chini kabisa nikakuta vibunda vingi vya dola 100. Nikaangalia saa iliyopo katika simu yangu, inaonyesha sasa hivi ni saa 6 za mchana. Nikaingia bafuni, nikakoga haraka haraka, nikarudi chumbani. Nilibadilisha nguo, nikavaa jeans nyeupe, t-shirt nyeusi, kofia nyeusi pamoja na raba nyeusi. Nikachukua pale dola 1000 na kisha nikaiweka mfukoni mwa suruali. Nikapanga kila kitu vizuri ndani ya begi hili, na leo sihitaji kutembea na bastola. Nikaitazama funguo ya gari ambalo nimeambiwa lipo eneo la maegesho, na kisha nikairudisha ndani begi. Nahitaji kujua kwanza huu mje vizuri. Nilizungumza huku nikifunga zipu ya begi hili. Nikatoka chumbani kwangu, nikafunga mlango kwa nje, na hapa ndipo nikagundua kwamba niko hotelini. Nikatembea kwa mwendo wa umakini mpaka katika lift. Nikaingia na taratibu nikaanza kushuka chini nikitokea ghorofa ya 5 ambapo ndipo kilipokuwa chumba changu. Nikatoka nje hii hoteli, nikakuta pale mtaa umechangamka sana, huku watu wa aina mbalimbali, wakubwa na watoto, wazee kwa vijana, wakikatiza katika ile eneo. Nikajichanganya na watu hawa, huku mkononi mwangu nikiwa nimeshika simu yangu kwa ajili ya kuangalia ramani ya eneo hili zima, kwa maana ya kwamba siwezi kufanya kazi yangu pasipo kujua mji huu vizuri. Nikatembea maeneo ya karibu na mji huu. Nikaelekea katika bichi kubwa ambayo watu wengi sana wamejazana kiasi cha kunifanya niyo ninawakodolea tu macho wanawake waliokuwa wamevalia nguo za ndani tu, huku wengine maeneo ya juu wakiwa hawana chochote. Nikasema sasa huku ndo duniani sasa. Nilizungumza hivyo huku nikiingia ndani ya mgahawa mmoja mkubwa ambao upo ufukweni hapa. Nikatafuta kiti kimoja nikakaa. Mhudumu wa kike alinisalimia habari, nikamwambia salama. Naweza kukusaidia chochote? Nikamwambia ndio, naweza nikapata juisi ya parachichi? Ndio. Nikamwambia basi nipatie. Okay, asante. Baada ya muda kidogo, mhudumu aliletea glasi iliyokuwa imejaa juisi ya baridi huku ikiwa na mrija. Karibu na ufurahie. Nikamwambia okay, asante. Nilianza kunywa taratibu juisi hii huku nikitazama jinsi watu wanavyoogelea.
wengine wakicheza mipira ya ufukweni na wengine wakiwa wamejilaza kwenye mchanga mweupe wa bichi hii. Nikatoa pale simu yangu mfukoni, nikaendelea kumsoma tajiri namba 1 kwenye listi hii. Alikuwa anaitwa Victor Luis. Ni mmiliki wa hoteli 10 katika nchi hii ya Brazil. Habari yako? Nilishtuka kidogo mara baada ya kusikia salamu. Nikanyanyua uso wangu, nikakutana na askari wa kike ambaye taratibu tukajikuta tukitazamana kwa sekunde kama 20 hivi. Salama. Samahani, naweza nikakaa hapa? Maana nimekosa sehemu ya kukaa katika ile eneo. Askari huyu mrembo na kuvutia alizungumza huku akiwa ameshika glasi ya juisi katika mkono wa kulia na mkono wake wa kushoto ameshika sahani yenye chips. Kutokana katika hii meza yangu kuna kiti kilichokuwa wazi, nikamruhusu akae. Karibu tupate chakula. Askari huyu alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu pana usoni mwake. Nikamwambia nashukuru. Naitwa Leticia Gustavo, ni afisa wa polisi. Nashukuru kukufahamu. Naitwa Malcolm Sanpo. Wow, jina zuri. Asante sana. Ukimya kama wa dakika 2 hivi ukatawala katikati yetu, huku askari huyu Leticia akiendelea kula chipsi zake. Unashughulika na nini? Swali la Leticia kidogo likanifanya nikae kimya huku nikimtazama. Nilimtazama kwa tabasamu pana likiwa limetawala usoni mwangu. Nikamwambia mimi nafanya biashara. Oh wow, ni jambo zuri sana kufanya biashara. Yaani kweli. Unaishi hapa Rio de Janeiro? Ndio. Nami pia naishi hapa. Nimehamishiwa mwezi uliopita kutoka Brasilia. Okay, sawa. Je, tunaweza tukawa marafiki? Sio kwa ubaya, ni kwa wema, kwa maana kwamba watu wengi huogopa kuwa na urafiki na askari. Yeah. Na mimi unalitambua hili. Ila hakuna shaka. Okay, sawa. Malcolm, ngoja nikupatie kadi yenye namba za simu yangu ya mkononi. Na kisha utanipigia muda wote na utaniambia ni wapi nikufuate. Okay, sawa. Nikutakia mapumziko mema. Na asante. Leticia alisimama huku akibeba vyombo vyake. Alimkabidhi mhudumu na kisha akatoka ndani hapa huku akinipungia mkono. Kweli tembea uone. Mtoto mzuri kama huyu ni askari polisi. Angekuwa Bongo sasa hivi, aise, angekuwa ni timu kudanga. Niliwaza huku nikimtazama Leticia, jinsi anavyokatisha katikati ya watu na kupotea katika upeo wa macho yangu. Nilimwita mhudumu na kumwagiza pale nyama choma. Nikaitazama hii kadi ya Leticia na kisha nikainakili namba yake kwenye simu yangu, ili hata kama nikiipoteza kadi hii basi nitakuwa nina namba ambayo ipo kwenye simu yangu. Inabidi niwe makini asije akawa kama ya Karo hapa. Nilizungumza kimoyo moyo. Mhudumu aliniletea nyama niliyokuwa nimemwagiza, nikaendelea pale kula taratibu. Nikiwa katikati ya kula, nilimwona mmoja wa matajiri ambao wapo kwenye listi yangu ya kuwaua. Aliingia mgawani hapa na walinzi wake, jambo ambalo lilifanya mwili wangu kwanza usisimke, kwa sababu nilikuwa ninahitaji kuwaua hawa watu wote niliokuwa nimeagizwa kuwaua ili niondoke zangu niweze kuungana na familia yangu. Nikamwona jinsi anavyosalimiana na watu huku akionekana ni kipenzi cha watu wengi sana, kwani watu kadhaa walikuwa wamemuomba kupiga naye picha. Kwa kweli, kwa mazingira ya wingi huu wa watu, siwezi kufanya jambo lolote. Nikamaliza pale kupata chakula, nikalipa kiasi ninachopaswa kuweza kulipa na kisha nikarudi hotelini. Kwa nini napaswa kuua watu hawa? Niliwaza kichwani mwangu huku nikiwa sina amani kabisa, na istoshe nipo katika nchi ambayo sijui utaratibu wa kiulinzi uko vipi. Je, nikitangazwa kama gaidi wa dunia, kweli nitaiweka wapi sura yangu? Na nani ataniamini kama mimi sio gaidi ikiwa Karo yeye mwenyewe ameshindwa kuniamini? Niliendelea kuwaza kichwani mwangu. Simu yangu ilianza kuita. Nilitazama na kuona namba ningeni. Nilipokea na kisha nikiweka sikioni mwangu. Rashidi, hujaifanya kazi yako ikiwa kulikuwa kuna nafasi ya wazi kabisa. Don alizungumza na kunifanya nikae kitako kitandani hapa. Nikamwambia usinifundishe kazi ambayo wewe mwenyewe pia umeshindwa. Rashidi, siku hizi unajiamini sana ya. Nikwambia kitu moja Don. Ninarudia tena.
endapo mtu yote ndani ya familia yangu utamdhuru, kwa bahati mbaya au kimakusudi, ni kuhakikisha tu kwamba nitakuwa wewe, mke wako na kila likuzunguka. Nadhani umenielewa. Hapo nilizungumza kwa kujiamini na kumfanya Doni akae kimya kwanza kwa muda kidogo. Fanya kazi yangu ninayohitaji. Hutosikia nimegusa familia yako. Nikamwambia nakujua vizuri tu. Sasa jaribu kufanya hivyo na utaingia kwenye hii list ambayo umenipatia. Unasema? Hapo nikamkatia simu na kisha nikaeka pembeni. Akili yangu ilianza kuzunguka na nilikuwa ninaamini kabisa ya kwamba kila ninapokwenda ninahisi Don ameweka watu wanaonifuatilia. Nikavua nguo zangu zote, nikasimama mbele ya kioo kilichopo ndani hapa. Nikaanza kujichunguza sehemu moja baada ya nyingine. Katika mbavu zangu za kushoto kwangu nikaona kijialama kidogo cha kama hivi nimechanwa hivi, alafu nimeshonwa. Inaonyesha kabisa nimepigwa sindano ya kukausha kidonda hiki kwa haraka sana, na ndio maana sihisi maumivu ya aina yoyote. Nikajigusagusa eneo hili na kweli nikahisi kuna kitu kigumu kikiwa kiko ndani ya hili eneo. Nikasema mpumbavu amenekea chipo huyu, na ndio maana kila napokwenda ananiona. Nikajifikiria kwa sekunde kadhaa, nikataka kuitoa hii chip, ila nikaona kutoka Brazil mpaka bara la Ulaya ni safari ndefu sana, safari ambayo kutoroka kwake itanigharimu maisha yangu. Nikamkumbuka Leticia, yule askari wa kike. Nikatoa kadi aliyokuwa amenipatia, nikazinakili namba hizo kwenye simu yangu na kisha nikampigia. Hello. Mambo vipi Leticia? Salama, nani mwenzangu? Oh, ni mimi Malcolm. Tulionana pale kwenye mgahawa. Oh, Malcolm, asante Mungu umenipigia, kwa maana ya kwamba unajua muda so mrefu nilitoka kukuwaza. Kweli? Ndio. Vipi tunaweza tukaonana leo usiku? Niambie tu ni wapi nikufuate. Nitakutumia jina la hoteli kama nilivyokuambia kwamba hapa mimi bado sijao mwenyeji sana. Okay, sawa, nashukuru. Okay, kuna shaka. Nilikata simu huku mpango nilionao sasa ni kuhakikisha kwamba ninaachana na hizi kazi na ninaiokoa familia yangu. Kitu ninachokihofia sasa hivi ni kuwasiliana na Jacqueline, kwa maana kwamba ninaamini naye maisha yake yanawindwa sana. Japo ana walinzi, ila sijui ni kwa namna gani walinzi hao wanavyoweza kujilinda. Yule mpumbavu asingenigombanisha na Obote. Familia yangu si wangeenda DRC Congo ese. Maana Obote alikuwa ni mshikaji wangu sana. Hapo nilijikuta nikijilaumu mimi mwenyewe. Majira ya saa 1 usiku Leticia alinipigia simu na akanitajia jina la hoteli ambayo ameomba usiku wa saa 2 tukutane kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Nikalinakili jina la hoteli hiyo katika simu yangu ili isiwe shida kwa mimi kuweza kulikumbuka. Saa 2 kasoro nikaondoka hotelini hapa huku nikiwa nimevalia suti yenye rangi ya dark blue. Nikamweleza dereva taxi jina la hoteli hiyo na kweli nilipeleka mpaka ilipo. Nilimlipa na kisha nikaingia ndani hiyo hoteli. Kwa bahati nzuri nilimwona Leticia akiwa anazungumza na mhudumu mmoja. Nilimtazama msichana huyu mrefu na mwenye umbo mithili ya Miss World. Gauni jekundu alilokuwa amelivaa lenye mpasuo mrefu kwa kweli limempendeza sana. Karibu mkuu, unahitaji meza ya kuketi? Mhudumu wa kiume aliniongelesha huku akiwa amejawa na tabasamu pana usoni mwake. Nikamwambia hapana, mwenyeji wangu yule pale amesimama. Oh, karibu sana. Nikamwambia nashukuru. Nikatembea kwa mwendo wa taratibu huku macho yangu yakiwa kwa Leticia ambaye hadi sasa hivi hajaniona. Nikiwa mita 2 kabla ya kumfikia, akageuka na kunitazama. Alinipokea kwa tabasamu lililozidi kumfanya azidi kuonekana ni mzuri. Hey, Malcolm. Karibu. Leticia alizungumza huku akinikumbatia na kunibusu katika pande zote mbili za mashavu yangu. Nashukuru sana. Dada, utanipatia kama nilivyokueleza eh? Sawa. Malcolm, nashukuru sana kwa kuja. Meza yetu ile kule. Tukaongozana kwa pamoja hadi katika meza aliyokuwa ameiandaa Leticia. Nikavuta kiti na kwa ishara nikamwomba aweze kukaa. Nashukuru sana. Leticia alizungumza huku akiwa na furaha sana, nami nikakaa kwenye kiti kinachotazamana na yeye. Nikamwambia niambie mrembo. We Malcolm, mimi sio mrembo bwana. Basi kama hakuna aliyekuambia wewe ni mrembo basi leo mimi nakuthibitishia kwa 100% kwamba wewe ni mrembo sana. Nashukuru Malcolm. Samahani kwa kukuchukulia muda wako. Usijali, nashukuru kwa mwaliko wako pia. Hapo mhudumu wa kiume
alisimama pembeni yetu akiwa na chupa ya champagne, akatumiminia kila mmoja kwenye glasi yake. Mhudumu yule akatukaribisha pale. Alizungumza huku chupa hii akiwa ameiacha hapa mezani, naye akaondoka. Leticia alinyanyua glasi hii nyembamba, akakisha akagunganisha cheers na mimi nikafanya hivyo. Nikapiga fumba la taratibu na kusema kweli imeninogea. Ngaba wao nzuri sana hiyo. Kweli umeipenda? Nikamwambia 100%. Kwa nini inaitwaje champagne? Hiyo inaitwa Pommel Curve. Kwa kweli nimeipenda sana. Hii wine bibi yangu alikuwaga naipenda sana, na akanifanya nami niipende kweli kweli. Na siku moja aliniambia kwamba endapo siku utakutana na mwanaume unayempenda, basi hakikisha unamwandalia hii wine. Hapo nilitabasamu huku nikimtazama Leticia machoni mwake. Nashukuru sana kwa heshima yako ulionipatia. Nami ninashukuru pia. Malcolm, unajua nimekuita hapa kwa ajili ya kufunguka kile nilichokihisi kuanzia ule muda nilipokuona pale. Kusema ule kweli, unajua nimevutiwa sana na wewe. Hapo kwanza nikashusha pumzi taratibu huku nikimtazama Leticia jinsi alivyojawa na unyonge mwingi mno. Nikamwambia, ila Leticia, hujanijua utanipendaje sasa? Malcolm, kukujua itakuja hapo baadaye. Siwezi kuficha hisia zangu za kimapenzi kisa tu eti sikujui. Kwani wewe huna mpenzi? Sina. Mhudumu mmoja alifika eneo hili, akamnongoneza Leticia sikioni mwake. Okay, sawa, kileteni tu. Mhudumu huyu aliondoka. Samahani kwa kunongoneza Malcolm. Usijali. Nimemwagizia chakula cha asili ambacho kwenye hii hoteli hawapiki. Chakula hicho alikuwa ananipikia bibi yangu kipindi hiko. Wow. Yeah. Wahudumu wawili walifika hapa mezani wakiwa na sahani hizo zilizofunikwa. Wakaziweka mezani na wakazifunua. Nikaona viazi vitamu vilivyokuwa vimechomwa pamoja na nyama ya kuchoma. Wahudumu hawa baada ya kutuhudumia wakatukaribisha pale na kisha wakaondoka. Karibu sana chakula cha asili. Nashukuru sana. Leticia alichukua kisu na uma, akaanza pale kukata kiasi chake. Mambo hayo. Singe tumezoea kula kwa mikono, mbona kazi tunayo? Nilizungumza huku nami nikitumia kisu au uma kwenye kula chakula hiki. Akaniambia, Malcolm, natambua kwamba utakuwa unajiuliza ni kwa nini nimekueleza ukweli wa hisia zangu ikiwa ndio mara yetu ya pili tunakutana. Na mbaya zaidi uliweza kunikuta nikiwa katika mavazi yangu ya kazi ambayo watu wengi huwa wanaichukia. Wanaoichukia kazi yako ni wahalifu tu. Hata raia wa kawaida huwa wakijua kwamba wewe ni polisi, basi wanakuchukulia kwamba ni mtu tofauti sana. Leticia, mimi siangalii kazi yako, kwa maana ya kwamba nina imani ya kwamba Mungu ndiye ambaye amekufikisha hapo ulipo na alikuwa na makusudi makubwa sana ya kukufanya wewe uwe askari. Ni kweli, unajua chanzo cha mimi kuletwa kwenye mji huu ni kutokana na jinsi ya utendaji wangu wa kazi ulivyotukuka. Katika mji mkuu kwa mwaka jana nilikuwa ni askari bora wa mwaka na nikapewa tuzo kwa sababu nilikuwa nina dili na uhalifu wa kila aina. Hongera sana. Nashukuru. Kwa hiyo nimekuja kwenye huu mji kuweka sawa, kwa sababu wala rushwa, wacheza kamari fake, wauza madawa ya kulevya na watu wa kila aina wapo katika ile eneo. Hivyo ndani ya miezi 6 nitakuwa nimeshawatakatisha. Unanitisha sasa Leticia. Kwa nini? Inaonesha wewe ni mwanamke wa shoka. Ngoja nikuoneshe kitu. Leticia alitoa pale simu yake kwenye pouch ndogo na kisha akanionyesha video ikimuonesha anapigana na wanaume 4, tena wenye uwezo wa kupigana kisawa sawa, na alifanikiwa kuamudu na kuwatandika wote. Kusema ule kweli, kwa hii video inanidhihirishia kabisa huyu mwanamke ana uwezo mkubwa sana. Japo ni mrembo, lakini ukiingia kichwa anakupasua tena kisawa sawa. Leticia, nipo tayari kuwa nawe, ila kwa sharti moja. Sharti gani? Nahitaji uhakikishe unanikubali kwenye kila hali. Ndio hilo tu? Na kuahidi kukukubali kwenye kila hali. Hapo Leticia akanyanyuka kidogo na kunisogelea, na mimi nikanyanyuka kidogo na kupigana naye pale busu lenye hisia kali mno, na kisha kila mtu akarudi kukaa kwenye kiti chake. Tukaendelea kula hiki chakula huko kila mmoja akiwa amejawa na furaha kubwa sana moyoni mwake. Tulimaliza pale kupata chakula hiki na kisha Leticia akaniomba tuelekee nyumbani kwake. Tukatoka hotelini hapa tukaingia kwenye gari yake aina BMW X7. Na nikamwambia, wow,
Una gari zuri sana. Nashukuru mpenzi. Leticia alizungumza huku akiendesha kwa mwendo wa kawaida. Akauchukua pale mkono wangu wa kushoto, akauweka juu ya paja lake ambalo ni laini kisawa sawa. Nikaanza pale kulitomasa taratibu na kumfanya Leticia ajihisi furaha. Tulifika katika nyumba yake ambayo inalindwa na askari polisi 4. Askari wakampigia pale saluti na kisha tukaingia ndani. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Nashukuru. Nyumba yote hii unaishi peke yako? Yaani katika huu mji kama nilivyokuambia mimi bado ni mgeni. Okay, sawa sawa. Leticia akanishika mkononi mpaka chumbani kwake, akanisukumiza kitandani huku akiwa na tabasamu. Watoto wazuri kama hawa wamekufa na kuoza kwangu, alafu yule mpumbavu mmoja Mama Shamsa ananumiza kichwa. Maisha haya hayana adabu. Unajua nilizungumza hivyo kimoyomoyo huku nikiwa namwangalia Leticia jinsi alivyokuwa anajiandaa kwa ajili ya huu mtanange. Basi tukaanza pale mtanange huu wa kukata na shoka, huku nikihakikisha kwamba ninampa dozi yake kisawa sawa huyu mrembo. Kama kawaida mapigo yangu ni lazima mpagawishe mwanamke kama ndo mara ya kwanza anayepata. Nusu saa ilitosha kabisa kwa mzunguko wa kwanza, mzunguko uliomfanya Leticia amwagikwe na machozi ya furaha. Alinikumbatia kwa nguvu zake zote huku kila mara akinishukuru kwa kile nilichokuwa nimemfanyia. Leticia kwa furaha alifungua friji ndogo iliyopo hapa chumbani kwake na kisha alitoa chupa ya waini, akamimina katika glasi 2 na kisha tukakaa kitandani na kuanza kunywa taratibu. Baby, Leticia aliniita huku akinitazama kwa macho malegevu. Nikamwambia yes. Mapenzi umeyajulia wapi? Jinsi ya kumpagawisha mwanamke kwa kiwango kikubwa namna hii. Kila jambo ni kuzaliwa nalo tu. Hapo kuna mwalimu aliyesema kwamba ananifundisha kwamba fanya hivi fanya vile kwa mwanamke. Hakuwahi kutokea kwa kweli. Aisee, kusema lokalo umeniwezea. Umejua kunichanganya, umejua kunivuruga, umejua kunigaragaza. Nafurahi kusikia hivyo. Kazini kwako unafanya kazi kitengo gani? Nafanya kazi katika kitengo cha upelelezi, masuala ya uhalifu. Tena wale uhalifu mkubwa kama uzaji wa madawa ya kulevya, ujambazi wa kutumia silaha na kadhalika. Ila inaonekana ni kazi ngumu sana. Kiasi chake ni ngumu na ni hatari pia. Na ndio maana nina walinzi askari hapa kwangu. Katika kitengo changu cha kazi tunadili na wale wauzaji wa madawa ya kulevya wakubwa. Wauzaji wa madawa ya kulevya wakubwa ambao wao mapumziko yao yamekuwa yapo kwenye huu mji. Kama unavyoona kuna fukwe nzuri, mahoteli makubwa na ni mazuri pia. Ni kweli sasa kuwa na wewe katika mapenzi, uone kama inaweza kuhatalisha maisha yangu. Haiwezekani, kwa maana kwamba wengi mimi hunichukulia kama askari wa kawaida. Na ndio maana unaona ninavaa mavazi ya kiaskari wadogo. Ila nina cheo kikubwa sana. Na pia masuala ya maisha yangu binafsi haiwezi kuathiriwa na maisha yangu ya kazi. Kwa hiyo unanihakikisha usalama wangu 100%. Hapo nikapiga fumba la waini hii, nikashusha hii glasi ikiwa imekwisha. Leticia kaniongezea glasi nyingine ya waini. Nikamwambia Leticia, yes baby, mimi nahisi sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Kwa nini unazungumza hivyo Malcolm? Hapo nilishusha pumzi nyingi huku mapigo ya moyo yakinienda kasi mno. Kwani nafsi moja inaniambia nimwambie ukweli, huku nafsi nyingine inaniambia nikae kimya na nisimueleze chochote kuhusiana na maisha yangu ya nyuma. Niambie mume wangu, kwa nini unasema wewe sio mwanaume sahihi kwangu? Ni kutokana na maisha yangu Leticia. Nilizungumza huku machozi yakinilengalenga machoni mwangu. Kwani kutunza kwangu siri ndio kulipelekea mimi kuachana na Karo kabla hata kukamilisha mpango wa kumuua kaka yake ambaye alinichukulia mke wangu wa ndoa. Maisha yako yamefanya nini Malcolm? Nimepitia kwenye maisha mengi ya kila aina. Maisha ambayo muda mwingine najutia ni kwa nini niliwahi kuweza kuyapitia, ila yote yamefika hapa nilipofika kutokana na mapenzi. Mapenzi? Ndio. Najua wewe ni askari lakini pia ni mpelelezi. Sitopenda fikie siku uje kujua ukweli wowote kuhusiana na maisha yangu. Alafu ukajikuta unatumia nafasi hiyo kuweza kunihukumu. Hapo Leticia akanitazama kwa macho ya umakini mno. Nilishuka kitandani hapa na kisha nikaelekea bafuni na Leticia akanifuata kwa nyuma. Nilisimama mbele ya kioo kikubwa kilichopo ndani hapa.
Malcolm, hebu niambie kuna tatizo gani mpenzi wangu? Leticia, kuna watu nilikuwa ninafanya nao kazi miaka ya nyuma. Kazi gani? Hapo nikafungua maji ya bomba ili kama simu au hii chipu nilikuwa nimeiweka mwilini mwangu isiweze kurekodi chochote kinachoendelea ndani ya hili bafu. Kwa maana ya kwamba kukua kwa teknolojia kunafanya mambo magumu kuwa marahisi, ikiwamo la kufuatiliwa kila unachokizungumza. Mimi nilikuwa ni mpiganaji wa ngumi za ulingoni, nikiwa niko nyumbani nchini Tanzania. Kwa jina langu halisi mimi sio Malcolm. Jina langu halisi mimi ni Rashid Pinda. Asili yangu mimi ni Mwafrika na sina asili kabisa hapa Brazil. Kinachonibeba nchini hapa ni kutokana kwamba mimi naweza kuzungumza lugha yenu na pia kuna watu weusi. Hapo Leticia alitokwa na macho ya mshangao kwa maana anachomweleza kinamshangaza sana. Nikaanza kumhadithia uhalisia wa maisha yangu kuanzia nilipokutana kwa mara ya kwanza na mama Shamsa. Umasikini na ufukara mkubwa uliokuwa uko ndani ya familia yangu. Sikumficha chochote Leticia kwa maana ninachokihitaji mimi ni kutoka katika mazingira haya kitumwa. Nikamaliza historia yangu na kufanya Leticia kunikumbatia kwa nguvu huku machozi yakimwagika usoni mwake. Pole sana Malcolm. Nashukuru mpenzi wangu. Nahitaji kuitoa hii chipu iliyopo mwilini mwangu, utanisaidiaje? No. Usitoe na wala usipate shida kuitoa. Nitakusaidia jinsi ya kukabiliana na huyo Don. Kwanza, pia ni mtu ambaye anatafutwa kwa kipindi kirefu na mashirika ya kijasusi ulimwenguni. Na kama yuko hapa Brazil, basi atatoka salama. Mpenzi wangu, Don sio mtu mdogo. Na unaweza kukutana na watu wake hadi ndani ya jeshi la polisi. Hivyo chochote mnachoweza kukijadili basi kinamfikia tena kwa njia rahisi sana na nyepesi msioitegemea. Nalifahamu hilo mpenzi wangu. Ila nitahakikisha hii operation inakwenda kwa ukimya kimya pasipo mtu yote nje ya hii timu yangu kufahamu. Na hiyo video ya kukutengenezea wewe na kuitwa wewe ni gaidi, basi tutahakikisha tunaitafuta na kuipata. Kweli? 100%. Niamini mpenzi wangu, siwezi kukugeuka kama alivyokugeuka huyo nani sijui nani? Karo. Nitahakikisha familia yako inakuwa salama. Ila nitahitaji unihakikishie kitu kimoja. Kitu gani? Nitaomba unipatie japo mtoto mmoja awe wa ukumbusho kwenye maisha yangu. Unahitaji kuzaa na mimi? Ila baada ya haya mambo kuweza kuisha. Okay, sawa mpenzi wangu, nashukuru sana kwa kujitoa kwa ajili yangu. Okay, poa. Nitahitaji kuiona hiyo list ya watu waliopewa sio kuweza kuua. Ngoja nichukue simu. Nilitoka bafuni hapa, nilichukua simu yangu na kisha nikaingia bafuni. Nilimuonesha Leticia listi nzima ya watu wanaopaswa kuua. Hawa wote ni wauza madawa ya kulevya. Tena wauza madawa ya kulevya wakubwa ambao kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaka na kukosa vithibitisho kwao. Ila kweli ni kwamba wanadili na madawa ya kulevya na wamejificha nyuma ya biashara makubwa wanayomiliki. Sasa swali langu ni kwa nini huyo Don anahitaji kuua? Ipo hivi. Don yeye anapofanya kazi na mtu na akaona unamkaribia labda kiuchumi, basi tambua anakuua na nusu ya mali yako anaichukua au yote kabisa. Hivyo anazidi kuwa tajiri. Hawa watu ni washenzi sana hapa duniani. Ndio hivyo mpenzi wangu. Nipe mpango wako. Mpango wangu nitaufahamu nikishaiandaa timu yangu na baada ya hapo nitakueleza kila kitu. Okay, sawa. Usiku huu mzima tuliutumia kupeana vitu roho inapenda. Asubuhi na mapema tulijiandaa kuondoka hili eneo. Leticia aliondoka na kunirudisha hotelini na kisha naye akaelekea kazini kwake. Hazikuisha dakika 5 baada ya Leticia kutoka ndani ya chumba changu, mlango uligongwa. Nani? Niliuliza huku nikiwa nimejibanza pembeni ya huu mlango. Nikasikia sauti ya Don ikisema ni mimi. Nilifungua mlango, akatangulia kuingia mlinzi wake na kisha akafuata yeye, wakamalizia walinzi watatu. Malcolm. Au kipenda uletwa Rashid. Don alizungumza huku akizunguka ndani hapa, akitazama TV kubwa iliyopo kutani na akaanza kunipapasa kwa kidole kimoja. Hivi unamfahamu yule msichana uliokuwa naye jana usiku hotelini na ukaelekea naye mpaka kwake? Swali la Don halikunishtua sana kwani natambua kwamba ameweka watu ambao wananifuatilia. Nikamwambia na maana kwamba umeweka watu kunifuatilia, si ndio? Ndio. Mimi sikuamini Rashidi.
lazima ufuatiliwe kila hatua, kwani ukianguka wewe basi kila kitu kwangu kimeanguka. Kwa mimi ndo nguzo kubwa inayoshikilia maisha yako, si ndio Don? Hapo nilizungumza kwa kujisikia, kwa maana kwamba ninatambua kwamba mipango yote ya Don nimeibeba mimi. Rashidi, usijihisi wewe ni wa thamani kubwa sana. Nikamwambia okay, nenda kwenye pointi yako. Kwa nini umekuja asubuhi hapa? Nimekuja kwa sababu sihitaji ni kuone na yule msichana, kwa maana ni mtu mmoja hatari sana. Ni askari polisi anayeshughulika na kesi zote za kiuhalifu. Yule mwanamke ni sindano sana kwetu. Ukijichanganya unakwisha. Don, hujui mpango wangu, hivyo kaa kimya, alafu angalia mambo yanayokwenda. Unasemaje? Funga bakuli lako. Aise, unajua toka nimezaliwa hakuna binadamu hapa duniani aliyenitusi kwa matusi hayo. Hebu mfunzeni huyu adabu kidogo, ili siku nyingine apozungumza na mimi atambue kwamba anazungumza na nani. Hapo Doni aliwaambia walinzi wake. Mlinzi mmoja akajaribu kurusha ngumi, nikaikwepa. Nilimpiga ngumi 2 za kasi za mbavu, nikamfanya ayumbe. Wawili wakaja kwa kasi, ila nikawatuliza kwa mateke 2 mfululizo. Niliwapiga vifuani mwao, wakaenda chini. Doni macho alimtoka, kwa maana katika kipengele kimoja alichokisahau kwenye kunifahamu ni kipengele cha mimi kujiunga na jeshi la waasi la Obote kule Kongo. Jeshi ambalo nilipatiwa mafunzo ambayo kipindi ninajiunga nilikuwa nipo kwenye 20% ya kufahamu juu ya masuala ya kupigana, ila sasa hivi nimekamilika kwa kila kitu. Niliwatembezea kichapo walinzi wa Doni, huku nikifunga mlango kuhakikisha kwamba toki mtu hata mmoja ndani hapa. Ndani ya dakika 7 walinzi wote nikawa nimewalaza chali. Akabaki Doni mwenyewe, huku akitetemeka kiasi cha kuanza sasa kujua udhaifu wake ambao siku zote ni ngumu sana kwa mtu kufahamu pale ambapo anapokuwa na walinzi wake. Nilianza kumfuata Doni taratibu, na yeye alianza kurudi nyuma hadi akafika usawa dirisha la kioo. Nikamwambia, nahitaji uniambie ni wapi ilipo tape iliyorekodi kwamba mimi ni gaidi. Siwezi kukueleza Rashidi. Kama unataka kuliua, wewe ni uwe tu. Doni alizungumza kwa kujiamini, japo tayari alikuwa na hofu. Nilimkaba koo lake kwa jinsi alivyokuwa mfupi na mnene. Alianza kufurukuta ili kuweza kuutoa mkono wangu, ila alishindwa kabisa, kwa maana ya kwamba nilikuwa nimemkaba kisawa sawa. Nikajiwazia moyoni, sijui nimuue. Niliwaza moyoni mwangu huku nikimtazama jinsi macho yalivyokuwa yanamtoka. Nilimpiga shingoni mwake kwa kutumia ubapa wa kiganja changu. Nikamfanya Doni azime, akaanguka chini. Nikachukua simu yangu mfukoni, nikampigia Leticia. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia nipo kazini. Nikamwambia nimemkamatisha Don. Njoo hotelini kwangu mchukue. Kweli? Nikamwambia sasa hivi njoni. Okay sawa, nisubirie hapo. Nikakata hii simu. Kwa haraka nikabadilisha nguo. Nikabeba begi hili alilokuwa amenipatia Doni jana. Nikawaburuza wote mpaka nikawaingiza katika bafu huku akiwa wamezima. Nikaanza kusikia ving'ora vya gari za polisi. Nikatoka ndani hapa huku nikiwa nimevalia miwani yangu meusi, kofia nyeusi. Sikuhitaji kuingia kwenye lifti kwa sababu ndio askari wataitumia. Nikatumia ngazi kushuka chini. Nikakuta ulinzi mkali wa maskari wakiwa ile eneo. Nikatafuta moja eneo nikajibanza. Na baada ya dakika kadhaa nikawaona Don na vijana wake wakiwa chini ya ulinzi mkali mno wa maskari. Simu yangu ilianza kuita, nikaitazama kwa sekunde kadhaa. Nilimwangalia Leticia jinsi alivyokuwa ameiweka simu yake sikioni, akisubiri mimi nipokee simu yake. Nikamwambia ndio. Umekwenda wapi mpenzi wangu? Natambua kwamba nimemwingiza Don kwenye mikono yenu. Ni lazima atanisaka yeye na watu wake. Ninahitaji sehemu ya kujificha. Mambo yatakapotulia nitakwambia. Hebu ngoja kwanza baby. Kwani usiende nyumbani kwangu? Wanapajua hadi nyumbani kwako. Walikuja kwa ajili ya kuniua, ila nikawazidi. Hivyo nakuomba sana niondoke. Okay, nimekuelewa kipenzi. Nashukuru sana. Zawadi ya pekee ninayokupatia ni list ya wale wahalifu. Itakuwa ni moja ushahidi wako utakaoweza kuutumia kumbana na Don. Okay, sawa kipenzi. Hapo nilikata simu. Nikaituma email hiyo kwa Leticia, ambaye yeye hanioni sehemu hii niliyojificha, ila yeye ninamuona, na mbaya zaidi kulikuwa kuna watu wengi sana ile eneo. Nikaingia kwenye moja ya taxi, nikamwomba nipeleke mpaka uwanja wa ndege, na kweli akatii. Nikafungua ile begi, nikatoa pale bastola, nikaichomeka chini ya siti hii ya nyuma nilikuwa nimekaa pasipo huyu dereva taxi kugundua chochote. Nilifika uwanja wa ndege, nikamlipa dereva taxi, na kisha mimi nikashuka nikaingia uwanjani hapa. Moja kwa moja nikaelekea katika maduka ya vifaa mbalimbali yaliyokuwa uwanjani hapa. Nikanunua kiwembe kidogo, nikapita duka la dawa, nikanunua dawa za kuzuia damu kutoka pamoja na bandeji. Nikaelekea kwenye vyoo vilipo katika uwanja huu. Nikaingia katika moja ya choo cha kiume, nikafunga mlango. Nilivua t-shirt nilikuwa nimevaa,
na kisha taratibu nikaanza pale kuchana eneo lilokuwa nimewekwa hii chipu iliyokuwa inamuonesha Don eneo lolote ambalo mimi ninaelekea. Japo ni operation ndogo ambayo haitumii hata ganzi, ila hayo maumivu yake isee. Lo, nilifanikiwa kuitoa hii chip, nikaivunja, nikaitupa kwenye kichoo na kisha nikaiflash. Nilijipaka dawa katika jeraha langu hili na ndani ya muda mfupi damu ikakauka. Nikazungushia bandeji hii eneo zima la hili tumbo ili kuhakikisha bandeji ya dawa iliyopo katika kidonda changu haianguki. Nikanawa pale mikono na kisha nikavaa nguo zangu. Nikatoa laptop alikuwa amenipatia Don, nikaivunja vipande viwili. Nikatoa simu mfukoni nayo pia nikaivunja vipande, nikaitupia ndani ya kichoo, nikaflash. Nilipohakikisha kwamba kwa sasa hakuna anayeweza kunifuatilia kwa mtandao, nikatoka chooni hapa na moja kwa moja nikaelekea mpaka katika eneo la kukatia tiketi. Nikakata tiketi katika shirika la ndege la KLM ambayo inaondoka siku 2 zijazo. Nikatoka nje uwanja huu, nikaingia katika moja ya taxi na moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa Leticia. Kutokana na kwamba alinitambulisha kwa askari wake, asubuhi hiyo ikawa mimi rahisi kwao kuweza kuniamini na kisha wakanipokea. Akili yangu ya kuelekea uwanja wa ndege ilikuwa ni kuwachanganya watu wa Don wanaonifuatilia kwa mtandao. Lazima signal ya mwisho itaonyesha kwamba nilikuwa niko uwanja wa ndege, na hivyo kwa 95% wataamini kwamba nimeondoka nchini Brazil. Vita sasa imeanza. Jacqueline, mke wangu, na kuomba sana unisubirie, ninakuja nyumbani. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikifungua moja ya kopo la juice nililokuwa nimelichukua katika friji kubwa iliyopo hapa nyumbani kwa Leticia. Huyu mwanamke hawezi kurudi sasa hivi, niliwaza kimoyomoyo huku nikijaribu kutafakari nini cha kufanya. Nikatoka nje nikamuita kwa ishara mmoja wa maskari. Ndio shemeji. Nikamwambia samani, naomba unizime simu yako nimpigie bibie kwa maana kwamba simu yangu kidogo ilileta shida jana usiku. Hakuna shaka. Askari huyu alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu. Nikaingiza pale namba ya Leticia ya mkononi na simu yake ilitokea pale jina mkuu katika simu. Simu ilianza kuita, ila ikakatwa na ujumbe mfupi ukaingia kutoka kwake ya kwamba yuko busy kwa sasa na atawasiliana na mimi baadaye. Nikatuma ujumbe wa message kwa sababu nina imani anaamini ya kwamba ni walinzi wake. Nikamwambia ni mimi mumeo, niko kwako. Baada ya kutuma ujumbe huo, nikakata simu na kumkabidhi mlinzi huyo. Hata kabla hajaondoka, simu yake ilianza tena kuita. Mkuu, bosi anapiga. Askari huyu akanikabidhi simu, nikaipokea, nikasema ndio. Baby, ni wewe? Nikamwambia yes, niko nyumbani. Unakuja baada ya nusu saa? Nikamwambia okay, poa. Simu ikakatwa. Nilimshukuru askari huyu na moja kwa moja nikaelekea chumbani kwa Leticia, nikajilaza kitandani. Nikatazama picha ndogo iliyopo pembeni ya kitanda hiki. Inamuonesha Leticia kipindi alipokuwa mdogo pamoja na bibi yake ambaye nina imani ndiye aliyekuwa bibi yake. Baada ya nusu saa Leticia alifika nyumbani hapa. Alinikumbatia kwa furaha huku akinipiga mabusu ya nguvu. Akaniambia asante kipenzi, asante. Nikamwambia asante nini? Yaani umenifanya nimeonekana ni bora sana kwa kumkamata mhalifu mkuu wa dunia. Kwa kupitia hili la leo, ni lazima nitapandishwa cheo. Ngoja kwanza. Mbona Don alikuwa anaishi na watu? Mlikuwa mnashindwa nini kumkamata? Ilikuwa ni ngumu sana kumfikia Don. Kwanza leo hii ndio namuona uso kwa uso. Mimi nimezunguka naye maeneo mengi mno ujue. Niambie. Kwanza naomba ulishughulikie jeraha langu. Hapo nikavua t-shirt, nikafungua bandage hii. Nikamwambia ile chip mimi nilitoa ili usifahamu ni wapi nilipo. I say, ngoja nije nikukushone mume wangu. Leticia alinyanyuka na kuelekea sebleni. Alirudi akiwa amebeba kisanduku chenye rangi nyekundu huku kiko kina msalaba mwekundu, yani first aid. Akakifungua, nikaona kikiwa kimejaa kila aina ya dawa. Alianza kazi pale kukisafisha kwanza kidonda hiki na kisha alinishona vizuri na kisha akaniweka bandage. Ojo, ulipaswa kuwa nesi. Bibi yangu ndo alikuwa nesi, alinifundisha masuala yote ya kuhudumia mgonjwa aliyejeruhiwa. Ila kusema ule kweli sikupenda kazi yake. Sikupenda hiyo kazi yake kabisa. Nilichokipenda ni kubeba tu bastola kila muda. Okay, sawa kipenzi. Don alinieleza juu ya kuhusiana na wewe kwamba ni askari unaidili na masuala ya uhalifu na ninapaswa kuwa makini sana na wewe. Hivyo inakupasa uwe makini sana tena sana. Usijali kipenzi, nipo makini na mziki wangu unaufahamu vizuri tu. Kwa sheria za hapa kwenu inakuaje mkimkamata mhalifu kwa ushahidi? Yaani kiufupi leo Don moja kwa moja anapelekwa mahakamani
na kisha anahukumiwa kifungo kutokana na makosa aliyofanya. Na isitoshe amefanya makosa mengi mno. Na amehusika katika makosa mengi. Yaani kiufupi, hakuna nchi duniani ambayo inaweza kumshikilia Doni na asikutwe na hatia. Leticia aliwasha TV iliyopo hapa chumbani kwake. Habari zilizokuwa zinatawala kwenye kila chaneli ni kuhusiana na kukamatwa kwa Don. Na mimi sasa dunia itafurahia kwa kukamatwa kwake. Ila kipenzi, unajiweza. Kwa nini? Unajua Don analindwa na walinzi wenye uwezo mkubwa sana. Wao wapigaji kwa maana kwamba muda ambao tulikuwa tunaingia pale, unajua tulikuta huko hoi bafuni. Ubaya kwamba ninamfahamu Don na watu wake. Je, unafahamu sehemu zingine za siri ambazo anatengeneza madawa ya kulevya? Kipindi nilipokuwa ni mtumwa wake, kuna maeneo mbalimbali alikuwa ananipeleka. Hapo simu ya Leticia ilianza kuita. Alitazama kwa muda kidogo. Mkuu ananipigia. Leticia alizungumza huku kitabasamu. Alipokea simu hiyo na kuiweka sikioni mwake. Ndiyo mkuu. Nini? Okay, sawa. Nakuja sasa hivi. Leticia alikata simu huku akionekana akiwa na haraka sana. Baby, naondoka. Watu wa Don wamevamia kituo kikuu cha polisi na wanajaribu kumtorosha bosi wao. Na hapa ninavyozungumza na wewe ni kwamba mkuu ameniambia askari wanazidi kuuawa na wanahitaji msaada wangu. Nilihisi kama moyo unataka kunichomoka kwa wasiwasi, kwa maana kama Don atafanikiwa kutoroshwa na watu wake, atanifanya nini mimi na familia yangu, maskini ya Mungu. Haya sasa, vijana wa Don wamevamia makao makuu ya polisi kuhakikisha wanamkomboa mkuu wao. Je, watafanikiwa ikiwa Leticia na Rashidi wameshapata taarifa hiyo? Usikose kufuatilia hiki kisa cha kusisimua cha Rise Up kutoka kwake Edazaria G. Msulwa. Mimi naitwa Uncle J. Bwana, tukutane katika sehemu ya 10. Asante kwa sasa na kwaheri.